Thank you.
Nakushukuru Baba Mungu kwa upendo wako na kuwa rafiki yetu wa kweli. Tuombe uwe nasi sasa tuendapo kusikia neno lako. Na mioyo yetu, haja zetu zote tuungama,
Kiomba wewe unayojua mwanzo na mwisho utuongoze tujue yale ambayo yanatuhusu siku ya leo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. Isn't he wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my Lord wonderful? My eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't Jesus my Lord wonderful? Isn't he, isn't God wonderful, wonderful, wonderful? Isn't God wonderful to me? My eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't Jesus my Lord wonderful? Amen. Naomba kuwa salimia tena leo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Naamini mwazima katika Bwana. Popote mnaposikia sauti hii ama umbali ambao sauti inafika, tunawapa salamu. Waletea pia salamu kutoka nyumbani huko potifisha kwa familia yangu. Salamu kutoka kwa kanisa. Pia kuna kusa salamu kwa wachungaji ambao nilikuwa nao. Kwa julisha nitakuwa mjini Nairobi leo. Tutasimama tuweze kuomba ili tusiharibu wakati wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu hujuaye yote, Mungu uliye na uwezo wote, Mungu ufanya yote mema kwa ajili ya kanisa lako. Baba, unabaki kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika ibada hii tukaribisha Roho Mtakatifu. Ushuke Bwana, ugawanye huu mkati nafsini mwetu, ewe Mungu uliye hai. Tukumbuka siku moja Bwana ulitembelea wanafunzi wako walipokuwa wanavua samaki. Wakapanda chombo, kawaambia mkipeleke kilindi kabisa na mweke nyavu. Pita kasema tumeshughulika usiku wote, hakuna kitu tumepata, bali kwa neno lako tutaweka. Kile babu alichokiona Bwana kiliwaacha na mshangao. Mshangao, mshangao. Pita kasema ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kaambiwa utakuwa unavua wanadamu. Yesu Kristo haujabali ule wa jana leo hata mile Bwana jioni ya leo. Dakika hizi chache ambazo tuko katika ibada hii, Bwana ushuke Mungu wetu. Utupeleke katika kilindi ya kila ambacho umekusudia Bwana leo. Tuondoshe barabarani Yesu Kristo, na utembee kwa ajili ya utukufu wako Baba. Na ni katika Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Ningependa tugeukie 1 Corinthians chapter 13. Enda pale bila Bwana atatusaidia. Chapter 13. Kwa nataka tusome mstari yote. There are 13 verses kwa ajili ya ibada leo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upato uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo hufumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Hufumilia yote, huamini yote, hutumaini yote,
kustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwepo unabii utabadilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabadilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu, nafanya unabii kwa sehemu, lakini japo iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabadilika. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeabadilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo, kwa jinsi ya fumbo. Wakati ule tutaona uzo kwa uzo, wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami navyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Hayo matatu, na katika hayo lililokuu ni upendo. Mungu aongeze baraka juu ya neno, twaweza keti chini. So nina furaha sana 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 kuwa hapa baada ya muda kidogo ya miezi kadhaa. Nakumbuka Pastor Mwenda ndio alikazana na mimi nikaa Nairobi wiki karibu 3 zimepita. One of the Sundays nilikuwa hapo juzi. Na nashukuru kuwa hapa nanyi na wote ambao watanipata. Ningependa tu jioni ya leo kwa maandiko ambayo tumesoma, kwa sababu ya wakati, ningependa kusungumzia neno ndogo sana kutoka pale. Hatujui vile Bwana atawa na njia yake, ndio ameturuhusu tutaangalia sasa sana. Ilikuwa imefichika hapa. Let's look for that one. It's okay. Ningetaka kusungumzia the dynamics of change. Yaani umuhimu wa mabadiliko. Mabadiliko, kila mmoja wetu ama katika maisha ya leo hii kuna mabadiliko mengi sana. Tukiongea tu mambo ya kawaida. Hata maisha yako ya kibinafsi, maisha yangu ya kibinafsi, makanisa, wahuduma, jamii, katika mataifa, kuna mabadiliko. Na Biblia inasema kwamba hichi kisasi atakifupisha. Kwa sababu kama angefupisha kisasi hichi, hakuna hata mwenye mwili angeokolewa hata mmoja. Bali kwa ajili ya wateule akaahidi kwamba kitafupishwa. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kila mmoja wetu, we have been going through many changes. Tuko tunapitia mabadiliko ambayo hata wengine ya kushangaza. Kabisa, katika mambo ya youth kuna mabadiliko mengi. Katika mambo ya kisiasa kuna mabadiliko mengi. Katika mambo ya ministries kuna mabadiliko mengi. Kila mahali unapoangalia unaona haya mabadiliko. Hata katika jamii ni families. Na mabadiliko inapokuja, ukisimama kuipinga mabadiliko huwa ina nguvu. Yenyewe itakubadilisha. Hebu tuongee about kidogo kuhusu natural life. Mtoto anapozaliwa, mtoto anaanza kukua. Anakuwa tu. Anatoka stage ya naingia stage nyingine, Nenda kukua tu. Kuna mambo ya kitoto alikuwa anajua. Inafika wakati anaanza kuelewa, kufahamu, kuachana nayo. Mengine alikuwa anadhaniwa sasa anamwekea mizigo tu, ni wazazi na walimu. Inafika wakati anaelewa, kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya wema wangu. Mimi ndio nilikuwa tu na utoto mwingi. Mwenye unasema utoto. Kwa sababu inafikia wakati unaanza kufahamu. Pia katika watu wanapooana nao pia bado huwa hawajajuana.
wakati alikuwa courtship nina nini, kuna mambo mengi na fichika fichika hapo. Kwa sababu kila mtu anataka aonekane kwa mwenzi wake kuwa mzuri. But now, wanapoanza kuishi, sasa the real person comes out. Sasa mtu mwenyewe anajitokeza. Sasa, mke anaanza kushangaa, mbona hizi kuona kabla na ndugu, mbona hizi kuona kabla? So inabidi utu wa mtu utoke. Awe kile alichoumbwa kuwa. Sio kile amejiwekelea. Na katika jamii inaanza kuvurutana. Ungeniambia au ungeniambia akwambia nini? This comes out. Ni maisha sasa yenyewe inatoka. Lakini mkifumiliana kwa muda tena mtaingiana. Na kuzoea na maisha inaendelea, do come changes jamii. Mabadiliko mengi sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumegundua pia in the ministry. Nakumbuka mwenyewe nilipoanza kuhudumu around 1978. Nilipoanza kuhudumu nikiwa ningali kijana. Nakumbuka kuna nilikuwa napenda uinjilisti. So kuna vijana walikuja kamini na wakawa na maswali ya kutaka kuoa, maswali ya vijana mengi kutaka kuoa. Kambia unaweza kutafutia tu dada yote hata wewe Mkatoliki mpende kwa nachukua tu atakuja kuamini. Wiki hiyo hiyo baada ya kuwashauri nilipokea vitabu nilikuwa natoka zile direct kutoka America. Ndani hizo vitu vitabu kulikuwa na Choosing of the Bride. Nikasoma. Kasema lolo lidanganya hawa. Ilibidi Jumapili iliyofuata hakuniamini, nilikubidi kila mmoja nilikuwa nimepata. Kwa sababu nikubali ni neno. Na ni huo ndio ukweli. So katika ministry pia kama hauko tayari kubadilishwa wakati ufunuo unakuwa, inakuwa vigumu sana. Utaweza kupinga, utaweza kutafuta makosa, utaweza kulaumu, lakini mwishowe mabadiliko huwa na nguvu za kubadilisha. Kwa sababu madamu ni neno la Mwenyezi Mungu na majira imekuja kuleta mabadiliko, halitajisaidia. Hata lipingwe, lidharauliwe, lineneo yoyote, Mungu ni Mungu wa neno lake. Lazima atachilia nguvu ama upako juu ya hilo neno na lifanyike hai. So mabadiliko, I love changes. In the ministry, hata katika nchi yetu ya Kenya tumekuwa National Ministers Meeting. Tumekuwa mwanzo miaka ya samani kulikuwa na kufurutana kwingi sana. But miaka ikisonga na kusonga, sasa watu wanaweza kuja wakae chini na waache mtu mmoja kwa siku tatu. Wamuombe na achukue nafasi na awasaidie. Ikaleta mabadiliko makubwa sana. Na hiyo mabadiliko tunayaona na ingali inaendelea. So nashukuru Mungu kwa mabadiliko and I love changes. Jina Bwana lipewe sifa sana. Lazima tukubali mabadiliko. Even in our Christian life. Wakati ulichukua hatua ama nilichukua hatua kumjua Kristo kwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sio kwamba ulikuwa umejua yote, kidogo sana. Nuri likakumunikia ukaona hapana, ukachukua hatua. So kuna process ya kukua hapa. Na hii process ya kukua, kama haileti mabadiliko maishani mwako, nabii mara kwa mara anasema, rudi katika magoti. Something is wrong somewhere. Kwa sababu, njia ya msalaba kwa wale ambao wanapotea ni upuzi, kwa wale ambao wanakombolewa ni nguvu za Mungu. Ni uwezo. Na huo uwezo huleta mabadiliko katika maisha ya mwana wa Mungu. So lazima tuyaone mabadiliko. Na Biblia inasema, everywhere I turn to look, I only see changes. Kila wakati nimechukua muda nikirudi Nairobi hapa, naona tu mabadiliko tu. Kama ni mijengo inajengwa, kama ni vitu vimebadilika kila wakati. Hata kule nyumbani nimesaliwa, zimejaa kila mahali. Watu wengi huogopa. Watu huogopa kutoka kile wamezoea na kwenda kwa kile ambacho hawajakizoea.
from the known to the unknown, watu wamehuwa na jana fia, woga. Na ndio sababu watu wengu wogopa ufunuo wa neno unapokuja. Wengu wanaangalia kwa mbali, tutachunguza kwanza. Unachunguza nini? Madamu ni neno, na ufunuo wana wa Mungu huwa unakuwa. Mungu akujalia kufunulio kiamini, atazidi kuopen up your understanding. Ufunuo huwa unakuwa, haubaki tu vile vile, kwa sababu huwezi fungia Mungu kwa kabati. Jina la Bwana. So watu waogopa na wanaogopa bure. Ningetaka kuambia kabla sijaanza kuhubiri, tukubali mabadiliko. Unapokubali mabadiliko, mambo inaenda sawa sawa. Ukiyakataa, nguvu za mabadiliko zitakubadilisha. Baada ya kupata madhara ya namna fulani. What do people fear? The process of change. Sometimes it's very painful. It's painful. It's painful. Ebu angalia mafarisayo. Kuja kwa kwanza kwa Bwana Yesu Kristo. Walilelewa wakakuzwa katika Torati. Torati ambayo Mungu alimpatia Musa. Ilikuwa neno la Mungu katika hali ya mbegu. Kabla haijafanyika mwili. So ilikuwa ni sheria. Wakazishikilia, wakatafsiri, interpret njia yao, wakainterpret mambo yao. Mwisho hata kila kina Musa walitabiri kuja kwa huyu Yesu. Yaani neno ambayo ilikuwa ni sheria ama Torati kufanyika mwili. Haikuwa rahisi. Makanisa iliyokuwekwa wakati huo, watu waliokuwa wakati huo kukubali ya mabadiliko. It was very painful kwao. Walikuwa tayari kufia hizo sheria ili wasikubali. I think tutaanza kusoma quotes kidogo. Bwana akitupa in the message the birth pain paragraph 43. Inazungumzia kuja Kristo kwa mara ya kwanza. And the prophet says, I believe that Jesus here was speaking and he said, you will have sorrow, but your sorrow shall be turned to joy. Speak it with disciples here. Knowing that the birth of Christianity was coming into existence. And now the old has to die in order for the new to be born. To have anything that gives birth has to have pain of distress. And there was certainly was going to go through the pain of distress and anguish to get from the law and to grace. Nyinyi ni wasomaji wa Biblia. Ilikuwa ni vita kali sana, ngumu sana. Haikuwa rahisi. Kanisa la siku hiyo kukubali mabadiliko. Na wakaamua watakufa. Na hata kuua. Na mtu yote ambaye anainterfere na system wamezoea. They were not willing kuvuka kwa kila ambacho wamezoea, wamejua. Na Mungu ndiye alikuwa analeta mabadiliko kutoka kwa sheria iwe neema. Kwa sababu sheria haimuokoi mtu. Bali neema, tumeokolewa kwa neema, ndiyo inaweza kuokoa mtu. So ili walipitia uchungu, nyuzo zilibadilika. Ma ilitafutwa kupiga Yesu. Walifanya kila kitu kadri uwezo wao. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Ili wasikubali mabadiliko. Bali nitaanza nikisema hivi. Wakati ukiadia wa Mungu kuleta mabadiliko ndani ya mtu, either is an individual or a group of people of the church, wakati unapoadia usipo yakubali mabadiliko, mabadiliko yatakubadilisha. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa sababu wakati ukiadia mabadiliko, Mungu huachilia nguvu. Because God releases power when na anapoachilia hizo nguvu, and when he releases that power, mtu haezi jisaidia. You can't help yourself.
Kwa sababu kuna nguvu zimeachiliwa. Because God has released power. Kuyaleta hayo mabadiliko. Hallelujah. To bring the change. Lengo langu jioni ya leo. Now my goal this evening. Hata kama nitasema mangapi. In everything that we are going to say. Itakuwa inamhusu an individual person. Is concerning you the individual. Wewe mtu binafsi. Tangu uchukue hatua ya kuamini. That ever since you took the first step to believe. Umeona haya mabadiliko maishani mwako? Have you seen the change in your own life? Neno umesikia summons after summons. Every summon that you have heard. Umesikia huduma Mungu tofauti tofauti. You heard from different ministers and preachers of the gospel. Umekaa chini ya pastor yako akihubiri. You have stayed under your pastor for all the years. Hata ukasema, hey, leo. And every time you heard the sermon, you come out and say, surely today, surely today. Swali ni hili. This is my question to you this evening. Hizi sermon zote. After all the sermons put together. Zimeleta mabadiliko maishani mwako. What change have they brought into your own life? Hallelujah. Kwa sababu lengo na kusudi la kila sermon. Because the aim and goal of every sermon. Ni kunibadilisha mimi. Is to bring a change in me. Wewe. Is to change you. Uwe kile Mungu alikuumba uwe. To become what God intended for you to be. Amen. Hiyo ndio lengo la mahubiri yote. That is the goal. That is the end goal of every sermon. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Ni kama kuja kwa Yesu Kristo. It's like the coming of the Lord Jesus Christ. Hakuja for entertainment. He didn't come here kututumbuiza. Biblia inasema, the Bible tells us, alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. He came to seek and to find that which was lost. Lengo lake ni from the known to the unknown. Watu wanaogopa kutoka kwa kutoka katika yale waliozoea kuingia katika mambo mapya. So in the same book, Birth Pain, paragraph 57. Na hivyo basi katika ujumbe huo huo, birth pains, yani utungu wa uzazi. We can go to paragraph 59. But we can never start from 57. It's okay. Tuanzie hapo 57. Amen. Amina. So, ndugu utasoma. Amina. So notice in a seed's birth. Hebu angalia katika kuzaliwa kwa mbegu. The old seed must die before the new one can be born. Mbegu lazima ikufe ndio ile mpya itoke. So therefore death is hard anytime. Kifo ni ngumu kila wakati. It is painful. Ni cha uchungu. It is distressful. Ni cha uchovu. And birth is the same. Na kuzaliwa pia iko hivyo. Because you are bringing life into the world and it Hallelujah. Is kwa sababu unaleta uhai kwa ulimwengu. Praise be to God. You are bringing life. Tukikiri tumezaliwa mara ya pili. So when we confess that we have been born anew. Haiji rahisi. It doesn't come easy. That's right. It is painful. Kuna uchungu. It is stressful. Ni ya utungu. Unatoka aina ya maisha unaingia maisha mapya. Because you are changing from one type of a life into a different kind of life. Na itakubadilishia marafiki. And it will change even your kind of friends. Even your own mentality. Hata fikra zako na mwenendo wako mwenyewe. Because it's transforming power. Kwa sababu ni nguvu za mageuzi. Amina. Amen. Hallelujah. Amen. And let brother to just Amen. Quote. Praise the Lord. Yes. Jesus said that his word was a seed. Yes, I'll say man lucky ilikuwa ni mbegu. That a sower went to sow. A sower went to sow. Jump that one, go to 59. Hallelujah. Because of time. Amen. And that is the reason it was so hard for those Pharisees. Kwa sababu ilikuwa ngumu sana kwa Mafarisayo. Our Lord Jesus Christ. Kumuelewa Yesu Kristo. Because they were under the law. Walikuwa chini ya sheria. And the law was the word of God in seed form. Sheria ilikuwa neno la Mwenyezi Mungu katika hali ya mbegu. But when the word was made flesh and become not law but grace. Neno lilipofanyika mwili ikawa neema bali sio sheria. Now grace and law cannot exist at the same time. Sheria na neema haviwezi kaa pamoja. Because grace is so far above law. Law is not even in the picture. Sikiza sasa. Listen here. Sheria ilikuwa neno la Mungu katika hali ya mbegu. The law was the word of God in seed form. So walikuwa na mbegu. That's right. They carried the seed. Lakini mbegu ilipofanyika mwili. But when that seed was made flesh. Na ikaonekana miongoni mwao. And it was manifested among them. Hawakuwa tayari kukubali mabadiliko. They were not ready to accept change. Na tunakumbuka mwishowe pale Kalivari. But you'll remember finally at Calvary. Walimwambia Pilato. They spoke to Pilate and tunataka huyo Barabbas muwaji. Told him we would rather have Barabbas the murderer. Lakini huyo aitwa Yesu. But this man called Jesus. Ayakufe. Let him be crucified. Akufe. Let him be crucified.
So it was so hard for them. So it was very difficult for them to accept those changes. Ilikuwa ni vigumu kwao sana kukubali mabadiliko haya. Therefore, it's so hard for the Pharisees to die to their law. Ilikuwa ni vigumu sana mafarisayo. So that grace could be born. Ili neema. But it must go. Lakini lazima uondoke. The two law cannot exist at the same time. Hizi sheria mbili haziwezi kuambatana na kuishi wakati mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Haiwezekani. It's not possible. Ni kuhama? You have to transfer. Ni mabadiliko lazima itendeke. It is a change, it is a move. Na mara nyingi na uchungu. And every time there is a pain that goes with it. Hallelujah. Iko na distress. Ni ya kuleta uchovu. Sasa zingine inakutenga na marafiki wa karibu sana wamekuwa nao. Sometimes it will separate you even from your closest of friends. Sio kwamba umekosana. It's not because you have disagreed. Ni kwa sababu Mungu amekujalia neema kuchukua hatua ya kuamini. It is because God has granted you favor to believe. Na inakubidi sana mabadiliko yatendeke. Amen. And then change has to happen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Blessed be the name of the Lord. Amen. Amen. Paragraph 61, the same book. Hallelujah. Paragraph 61, brother, give us that one. Same birth pain. Ilikuwa nikisoma kitabu nikija and I thought amen. Nianze jioni leo na something small on that line. Amen. Amen. Praise be to God. Amen. Now we notice that it always my thought now to you. Nasikiza. Wazo langu kwako. It takes pain and distress. Inachukua uchungu and discomfort. Na kupoteza furaha and discomfort. Na kutokuwa na utulivu wa amani. Now look at how them Pharisees died to that law. Angalia vile mafarisayo walikufia hiyo sheria. Distress. Hey. Discomfort. Wakapoteza furaha. Watakukosa kutokuwa na amani. But it must be. Lazima iwe. Now we find that rain which brings forth fruit upon the earth, it is born, as the poet said, in the fields of thunder. Hata hiyo mvua ambayo tunaifurahia. That's right. Inakuja katika ngurumo huko juu. In rugged, jagged skies. Praise be to God. Katika mawingu ambayo ukiangalia, meusi kweli kweli. But if we didn't have the thunder and the rugged, jagged skies. Na kama hatuna hizo ngurumo na mawingu ambayo imebadilika badilika huko. The little distilled droplets of rain that's been lifted from the sea. Hatungekuwa na hiyo mvua ndogo mzuri ambayo inadhihirisha hapa duniani. Amen. It would not be born. So inatoka katika hali nyingine ukiangalia unashangaa nayo. So it is also born through difficulty. It is a process. Ni mwenendo, ni hatua. It is a process. Ni hatua. Na ndivyo vile ilivyo kuzaliwa mara ya pili. That is how it is also to be born again. That's my thought, brethren. Ndilo wazo langu, wapendwa. Watu wengi hawataka kutoka katika hali wamekuwa ndani yake. That many of us do not want to come out of the state we have been. Kwenda hatua ambayo Mungu anataka wewe ndani yake. To move to the next step where God would rather have us be. Na sababu ni gani? Now what is the reason? Wanakuhamia mambo wamezoea. It is because we are stuck to our tradition. Na hapo Mungu anataka waachane nao hawako tayari. Even when God wants us to separate ourselves, we resist change. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Praise be. Hata mvua pia. In the name of the Lord. And so is it for rain also. In paragraph same paragraph 61. No, hiyo cha soma. Paragraph 62. Hallelujah. Bwana apewe sifa sana. Amen. Go to 63. I mean, I'm talking about 66. Go to 66. Praise be to God. Pole sana naona nikimbie mbio haraka dono. Nitulie. Amen. Nitulie. Nikitulia nitakuwa sawa sawa. Hallelujah. Kitulia because nataka nifike mahali. Now the lily, he said, consider it how it grows and toils. It has to bring itself up. Na bia nasungumzia the lilies. Ua la wandani. Ua la wandani. Amina. Unaona mahali natoka kwa matope kabisa, si ndio? Yes. Ni kwa matope yenyewe. This little pond lily, look where it has come through the dirt and the muck and the muddy waters. Angalia mahali natoka katika matope. Uchafu wote. It pressed its way through all of that. Inakasana kupitia hali hii yote. This little germ of life. Ichembe ndogo ya uhai. Working itself from the bottom of the pond where the frogs and the things are. Ikifanya kazi kutoka katika matope ya chini kupitia mahali kuna viura. Then it brings itself up through all of that. Inapita na kujitoa yenyewe huko juu. Amen. But when it gets in the presence of the sun. Inapofika katika uwepo wa jua. It is born.
inazaliwa. Amen. And it becomes so beautiful. Na inatoa urembo wake. Natoka mahali ambapo tuko hizo vitu sana sana. Amen. Where inatoka uzuri na mwako unayafurahia. We love them when they come out into lakini the presence of the sun. Lakini huwezi ona vile imetoil. But you not understand the toil it has gone through. Ili fikie kiwango sasa kila mtu afurahie. To be able to shine and express its beauty. Ndio vile ilivyo mwana wa Mungu. That is the way it is for every child of God. Anapoitwa kutoka katika ulimwengu. Hallelujah. When you are called out of the world. Bwana apewe sifa sana. Blessed be the name of the Lord. Oh, akishaitwa na Bwana. Or after you have been called by the Lord. Neno la Mungu linaanza kazi kwake. The word of the Lord begins its work in you. Na hapo ndio kuna umuhimu wa ushirika ndugu. And that is where it's important. Where fellowship is so important. Kuna ushirika pia kusoma neno. Hallelujah. Na kusikiza neno. By reading the word and listening to kwa the voice of the neno, because the word itaanza kufanya kazi is what begins to work in you. Kwako wewe. Hallelujah. On you and in you. Praise be to God. Bwana apewe sifa sana. Hallelujah. Amen. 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 Praise. Mnaupenda huyu Bwana? Amen. Hallelujah. Oh my. Amen. The prophet said that's the beautiful type of a Christian. Amen. Go to paragraph 69, brother. Mfano wa Mkristo, urembo wa Mkristo. That lily. Hallelujah. Hili huwa. Height struggle. La wandani. Jinsi vile linavyo jikaza. Kupitia matope na kila kitu. Through the mud and the muddy waters. Hiyo chembe inatoka tu. Hallelujah. The seed rises. Mwisho ikishaonekana. And finally when it then is, you see the beauty of it. When it's manifested now unaona urembo wake. And the prophet said that is the way a Christian has to do. Na anasema ndivyo ilivyo na Mkristo. Amen. It ain't somebody just shaking your hand and sio mtu anakusalimia mkono kukuingiza ndani. You've got to lay there till you die. Lazima ukae pale na ukufe. And rot. Na nabia anasema in the future of the bride and bridegroom. Nabii anasema katika ujumbe huo the future home anasema he says this akizungumzia three stages of grace talking about hatua tatu za neema mshia anasema he says ultimately kitu ambacho kinaua huyo mtu wa kale that the thing that kills that the old man of sin it is the fire of the Holy Ghost ni moto wa Roho Mtakatifu hiyo ndio inaua huyo jamaa that is what kills the old man of na ikiwa bado hajakufa and if your old nature is not dead mabadiliko bado then change is not yet bwana apewe sifa sana blessed be the so brother soma hiyo malize amen so you go to lay there till you die rot and are born again into the kingdom of God lazima ukae pale na ukufe na uzaliwe katika ufalme wa baba it is God's provided way hiyo ndio njia Mungu alipeana you don't get in by a book haupiti kwa vitabu or shaking hands ama kusalimiana you don't join haujiungi or pump up ama or pull down ama to pump up ni kujiinua ama kushusha you just simply have to get away from the old shell lazima utoke katika ile jengo la zamani and no better way have they ever found hawajapata njia mbadala bwana apewe sifa sana praise be to God unajua hii makao ambayo tuishi sasa tulipozaliwa hapa This temple in which we live when we were born here tulizaliwa makosa we were born in sin hatukuzaliwa wetu kusahili tusaliwe we were not born the way God wanted us to be born at the beginning and kwa sababu tuzaliwa wenye dhambi and that is why we are born here in sin kwa sababu lazima tusaliwe mara ya pili that is why it's so important to be born again kupitia sasa kwa neno by the word kwa sababu tulizaliwa kwa neno because we were originally meant to be born dhambi by the word ilipokuja tukazaliwa makosa and so when sin came in we were born in sin so kuja kwa Yesu Kristo so the coming of the Lord Jesus Christ alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu hallelujah he came as God's firstborn ili nasi pia tuzaliwe vile alivyozaliwa so that he would become our example on our new birth tuzaliwe kupitia kwa neno to be born by the word ili tutoe matunda ya neno amen so that we may manifest the fruits of the word Bwana apewe sifa Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Amen. Go to paragraph 60, 61. Hallelujah. No, 67. Something there about 67. Amen. I think that's a beautiful type of Christian life. Wewe mfano mzuri sana wa maisha ya Mkristo. When something is drawing you out of the world. Nilikuwa nataka hiyo sana. Amen. Until one day. Unajua siku moja ulipolisikia neno, unaweza kuwa ulisikia mara nyingi. It is possible that you heard this word for many times. Inaweza kuwa ulisoma kwa kamera. Lakini kuna siku katika maisha yako. But there was a day. Siku katika maisha yako. There was a day. In your life someone ilihubiriwa that you heard a sermon ama ujumbe ulinenwa the message was preached something happened in your life na kuna jambo likatukia maishani hiyo chembe ya Mungu ndani yako hallelujah
the seed germ of God ili kubaliana na kile neno lilihubiriwa. Identified itself with the word that you heard. Na ukachukua hatua ukaitikia mwito. And you took the first step, you accepted the call. Ulipoitwa ukachukua hatua ya kwanza. When you are called, you took the first step. Ulienda hatua ya ubatizo. Then you are baptized. Unajua ulianza mabadiliko tu. From that moment the change began. So ukazidi kula neno. And you kept on feeding on the word. Unapozidi kula neno. As you continue feeding on the word. Nastahili upate mabadiliko, see every summer something must happen. Amina. That kila ibada badiliko linapaswa kufanyika ndani mwako. Bwana apewe sifa sana. Amen. Kwa sababu Nabii ametuambia. Because the prophet tells us. Neno huja juu ya neno. The word neno huja juu ya neno. The word upon the word. Na Roho Mtakatifu naye. And the Holy Ghost. Kuhuisha neno. Quickens that word. Na anapolihuisha neno. As he quickens it. Alafu anatiisha mwili wako. And he puts your body under subjection. Alafu unaanza kuliishi neno. Then you begin to live the word. Na mwili wako pia unaanza kuliishi neno. Your body is subject to the word also. So I love change. Hallelujah. Amen. Napenda mabadiliko. It's not that salvation is not a tradition. Wokovu si mila na desturi. Ambao tumejiwekea makanisani. That we have established for ourselves. Every Sunday, every Friday, every Wednesday. Kila Jumapili, kila Ijumaa. No! Sababu ya ushirika. The meaning, the true meaning of fellowship. Kila neno unalolisikia. That when you hear every word. Inastahili lifanye kazi maishani mwako. It is supposed to do a live a work, an impact in you and me. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Praise be to God. Sio kwamba ilikuwa sermon nzuri. No, no. It's not enough to say, oh, what a wonderful sermon that was. Sermon mzuri. The good sermon. Ni kila sermon inafanya maishani mwako. Is the effect sermon. Of that sermon in your life. Amen. See? Praise be to God. Duke nileo malize. Hallelujah. Amen. I think that is a beautiful type of Christian. Wewe unafanya mzuri wa Kristo. When something is drawing you out of the world. Kitu kinachokuvuta kutoka katika dunia. Until one day you are born right into its amen. Presence. Mpaka siku moja unazaliwa katika uwepo wake. By the Holy Spirit. Kwa Roho Mtakatifu. Oh, how beautiful. Ah, ni furaha ina gani? If you try to help it, you'll kill it. Okay, saidia utaiua. That's right. So tuona kwa sababu unapoanza kuvutwa ule katika dunia. So we can see as you are pulled out of the world. Unaponisikia ninaenda kuvuta utoke. As you continue to listen to the word, it's pulling you out of the world. Alafu linatoa dunia ndani yako. Then it is also getting the world out of you. Ili neno lipate kujiishi. So that the word may live its own life. Ndani ya huo mwili ambao unajiita wewe. In this tabernacle, that body you call your own. That's the truth, brethren. Paragraph 69. He continues. Hallelujah. That is the way a Christian has to do. Ile ndio ilivyo, ni vile mkristo anastahili afanye. It ain't somebody just shaking your hand and taking you in. Mtu achukui mkono wako na kukuingiza ndani. You've got to lay there till you die. Lazima ukae pale na ukufe. And rot. Na ukufe. And are born into the kingdom of God. Na uzaliwe katika ufalme wa Mungu. It is God's provided way. Hiyo ndio njia Mungu alipeana. You don't go in by a book. Bwana yeye alikuwa amesoma. We are just repeating that. That's right. Mnampenda huyu Yesu? Amen. Praise the Lord. I love changes. Amen. But I have a simple question. Lakini swali langu jioni ya leo. Hii miaka yote. That after so long a time. Can you be able to stand and testify? Can you unaweza kuangalia nyuma na kushuhudia? And even you can sing. Na unaweza ataimba. Na kuona. Maisha niliyokuwa naishi. That the life I used to live. Ingawa nimekuwa kanisani. Although I've been in the church. Umeniita ndugu ama dada. You've all called me brother Jack and sister so and so. Nataka kuambia. I would want to tell you. Ni juzi tu. That it is just recently. I can confess. That nitaanza kukiri. Nimekutana na Yesu. It's just recently that I met, actually met the Lord. I had an encounter with the Lord. Because huwezi danganya nafsi yako ndugu na dada. Because you can't cheat your own soul, your own spirit, your own self. Wezi. How wezi? Unaweza chensa saraka zote. You can behave but and you cannot act, deceive yourself. But you wezi kujidanganya mwenyewe. Hata mimi nanasikia dakika hii. Even those who are listening now. Hata kama bado haujabadilika na umekaa katika ujumbe miaka 40, 30, hiyo haina shida. Even if you've never been changed and you've stayed in the message for 40, 30, 40 years, that is no problem. Nafsi yako inakushuhudia mambo bado tu. Your soul itself testifies for you or against you. Zile tabia zako zingali ziko tu. Your old character may still be there. Unaishi maisha ya ajabu. And you are living a life. Bwana apewe sifa sana. Mnampenda huyu Bwana? Amen.
Amen. Nitafika mahali nimetaka. Brother, you can go up to paragraph 71. Amen. You can start from 70. They found no better way for a baby to get what it wants besides God's way for doing it. Amen. They found no better way for a baby to get what hawajapata njia nyingine mbadala. Besides ya mtoto kupata kila anataka. Now when that little baby is born, mtoto mdogo anapozaliwa, you could set a bell down here beside his little crib and say, unaweza weka kengele pale ili akihitaji kitu sema toto. Say I'm a theologian in the way. I've read books on how to raise a baby. Nimesoma vitabu jinsi ya kuwalea na watoto. You are a modern child. Wewe ni mtoto wa kisasa. You've been born in a modern home by a modern parent. Umezaliwa katika familia ya kisasa. When you are hungry or you need mother or just ring the bell. Kama una njaa ama unahitaji mama, piga kengele. It will never work. Hiyo haitafanya kazi. The only way that it can get what it wants is to cry for it. Njia pekee ya mtoto kupata kila anataka ni kupiga nduru. That is God's way. Hiyo ndio njia ya Mungu. Amen. Amen. Praise the Lord. Nikiwa kwa plane, you know that was reading that book. Nikiwa kwa plane leo nikija, kuna mama wakati kwa waiting room pale Kisumu. When we were still in Kisumu and we were waiting, nilikuwa naona mama vile amepamba mtoto wake vizuri. Mambo ilikuwa sawa kabisa. I was there and I was looking at a mother. Huyo mtoto alipoingia kwa ndege. When the baby got onto the plane, ndege kainuka. And it took off. Alipiga nduru, nduru. The screams. All the way from Kisumu. The screams all the way. Mpaka ndio ilani Nairobi huko. Until it landed. Migo sister, the attendant sister then, wamwambie so mpate kile anataka. The crew tried to help. Suangalie kama nataka kubadilishwa, suangalie. Is it because probably it's diaper change or something? Unajua haongei anaambia kuna kitu nataka, kuna kitu nataka. Piga nduru kabisa. The baby could speak out is to cry. Na hajali amekaa miongoni mwa watu wangapi? Hajali hiyo. And the baby doesn't care whether you are in the air or on the ground. Haijalishi uko wapi. It doesn't matter for that little baby. Endelea bro. Amen. That is God's way. Hiyo ndio njia ya Mungu. That is the way that we get what we want is to cry. Hiyo ndio njia tunapata kile tunataka ni kulia. Cry out. Lilia. Don't be ashamed. Say I'm hungering for God. Sema na nina njaa kumhuzo Mungu. Don't care whether the deacons, pastors or whatever is around, scream out anyhow. We are really ashamed of that. Brother, hapo ndipo tunaona haya. Ashamed of that. Hapo ndio tunaibika eti. And yet it is you know the condition. Na wewe mwenyewe unajua hali yako, unachohitaji, unajua hitaji lako. It is you. Ni wewe. To cry out. Kumlilia Mungu. Mungu anajua mtoto kwa baba mama akihitaji analia pa kumshughulikie. A child will cry out. Whether it's to the daddy or mommy, they will cry out when they need. Paka apate kila ametaka. Until they receive what it is they need. Na ndio vile mwana wa Mungu alivyo. And that is the way God's children are made to be also. Don't care whether the deacons, pastors, haijali mashemanzi, mchungaji, nani yuko pale analia? The Jones are sitting there. What difference does it make? Haifanyi utofauti. Cry out. Lia. That's the only way there is to get it. Hiyo ndio njia pekee ya kupata. Until you get help. Mpaka upate msaada. He taught that when he was here on earth. Alifundisha yeye alipokuwa hapa duniani. You know about the unjust judge? Unajua yule hakimu ambaye hakuwa mwenye haki. Bwana apewe sifa sana. Amen. Unajua tutakuja hapo mwisho kuinua hiyo ndio ilikuwa wazo langu kwa ajili ya kanisa la Mungu. That's what I want to leave this evening to the church. Kwa sababu because kama ni mchezo wa kanisa tumecheza kutosha. We have played enough church games. Kama ni kujificha chini umbrella leo tumejificha kutosha. Hiding under the church umbrella, we have done enough hiding. Na ukweli ni huu. The truth is this. Yesu hajatuita. The Lord Jesus Christ didn't call us. Na tukwame somewhere. And get stuck on one level. Kuna sababu tuliitwa. There is a purpose why we were called. Na hii stages ya kutembea katika neno hili. And the process we have to go through as we grow in the word. Mungu amepeana material yote ya kutosha. God has provided all that we need. Ndani ya neno. Through the word. Kukuwezesha wewe. To help you. Kuniwezesha mimi. To enable you. Kufika kiwango kile. Hallelujah. To get where. Katika ulimwengu wa kiroho ndani ya Kristo Yesu. In the spiritual world in Christ Jesus. Bwana apewe sifa sana. Blessed be the name of the Lord. Amen. Kiwango cha mtu mkamilifu katika Kristo Yesu. The stature of the perfect man in Christ Jesus. Jina la Bwana lifanye sifa. Blessed be the name of the Lord. Brother, tupe paragraph 77.
That is the same thing in the new birth. Hiyo ndio vile ilivyo katika kuzaliwa upya. We never go back. Haurudi nyuma. But we go forward when you are born again. Tunaenda mbele ukizaliwa mara ya pili. And that is why I think today. Ndio sababu nafikiria leo. We have not so many rather genuine new births. Tafadhali hiyo ipenye na ingia. I want that to soak in. Huyo ni nabii anasema ndio vile nafikiria leo. The prophet is saying, and that is why I think today. Hakuna kuzaliwa kwa kweli. We don't have enough new births. Endelea. It's because the seed maybe will sympathize with the word or the kwa person. Kwa sababu mbegu itahurumia neno. But they don't want to rot away from the old system. Hawataki kuosa katika mitindo ya kale walikuwa ndani. They don't want to come out of it. Hawataki kutoka kabisa. They want to stay in the old system. Wanataka wakae katika mtindo wa kale. Claim the new birth. Na wadai kuzaliwa upya. For the message of the age. Ama ujumbe wa majira. We found that under Luther, Wesley, Pentecostals and all the other ages. Unajua unajiumiza bure. You are just hurting yourself. Ni kama unaenda njambi unaenda hivi. It's like you itafika ukwame. You are trying to go both ways. It's impossible. Na mwisho utaanguka sio? You'll fall. Na utaumia. That's right. So lazima unapozaliwa mara ya pili, there's a process of growth. Kuna ni mwenendo wa kukua. Na unawezeshwa unapodumu katika neno. And you are enabled as you stay under the word. Na unaposikia kila neno. And as you listen to every word. Na hauko kile neno nasema. And you are not what the word says you should you be. You become desperate. Basi ndiyo inakuingiza katika kuugua. Na unajipeana kwa Mungu. And you surrender even more to the you Lord. You say, oh God. And cry to him and say, nimesikia neno lako. I've heard your word. Na siko vile neno limesema. But I look at myself in the mirror. I'm not what. Now start working on me. Nitendee kazi. Work on me, oh God. Nifanyie kazi. Mold me. Niumbe. Cut me. Nichonge. Make me to be what you want me to be. Nifanye kile unataka mimi niwe. Bwana sifiwe. A true seed, a true believer. Mbegu halisi. Anapolisikia neno. Mwaminio wa kweli, when they hear the word. Na anaona hako vile neno linasema. And they can see they are short of what the word says. Hajipanguzi tu kama kujipanguza maji unaenda. Then they don't just wipe their faces and say I'll be. Hawasemi tu amen na wanaenda. And they say amen and they go away. Inasukuma maisha ni mwao desperation. It pushes them into desperation. Kwa sababu hako sawa. Because they clearly can see they are not what they should be. Hako sawa, dada hako sawa. That brother is not what she should be. The sister is not what she should be. Then you don't force them to pray. Basi hauta walazimisha kuomba. Ni desperation inawasukuma. They are forced into desperation. Because they have heard the word. Kwa sababu wamelisikia neno. Na wameona hako vile nasema. And they clearly can see they are not what they ought to be. Na huyo mtu hata pumzika. That person will not rest. Paka one kuomba hile neno katika maisha yake linafanya kazi. Until they see the word made manifest in their lives. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hallelujah. Though it is painful. Although it brings pain. But that's the way to go. Lakini ndivyo inavyopaswa kuwa. Endelea kusoma ndugu. Na wengine wanakuhamia kwa ujumbe wa kale, wanataka kuubeba uleta hapa. Hawataki kuzaliwa upya. The old system age must die or rot in order to bring forth. Amen. Ya kale nasema ikufe ili walete mpya. They still want to cling on it. Wanataka tu kuishikilia. Notice. They know the old system is dead, but they just don't want to rot out of it. Mafarisayo walililia yao. Haikuwasaidia. Now, rot is when it really is done. Ikiosa, ndio vile imefanyika, imefanywa. When a claim is made that they are newborn. Madai inapotamkwa kwamba kuna kuzaliwa upya. But a claim is only a begotten sign. Madai tu ni ishara tu imetamkwa. Now rotten brings forth the new birth. Kuoza kunaleta kuzaliwa upya. It got to rot away from it. Lazima ioze kabisa. Just as we did in all ages through the Wesleyan age and all so forth. Amen. Kila kisasi. Amen. Kilikuwa na ujumbe wake sio? Ahadi za Mungu wa kisasi. Every age had a message and a messenger. Mungu akishatimiza hilo neno. And after God fulfilled the word for that age. Anapoamua kutimiza neno la majira ingine. When he decides it's time to move on into the next age. Inakubidi uhame pale. You have got to move with the word. Na ukubali ufunua neno unaendelea. And move with God in the unfolding or revelation. Or else. La sivyo. Itakuwa sanamu huko nyuma. Then you remain stuck. Na wengine wanaendelea. And as the rest move on into the next age. Ndio vile ulifunua ulivyo. That is how revelation. Yesu anasema kila kisasi kimekuwa hivyo. That every age has been like kila that. Kila kisasi kimekuwa hivyo. Every age has been like that. Watu wanakosa uzima wa milele. And people miss the eternal life. Fukisema kama leo.
Look at today. Makanisa imeja nyingi na nyingi metapaka. The religious systems are full of people and worshipers. Na wanakiri wameokoka. And they are claiming salvation. Na tukitazama katika neno. When we look at the word. Uokovu. Salvation. Ama kuzaliwa upya. Or the new birth. Ni kuamini ujumbe wa majira yako. Is to believe the message of your day. Inaleta uokovu ndani ya maisha yako. That is what brings salvation into your life. So group hizi zote. So out of all the groups in the world. Inabidi wahame. They need to move. Wahame. They need to move. Wanapenda hawapendi. They like it or not, they need wamezoea, to move. Hawajazoea. Whether they are used to or not, they need to move. Wanaona inafaa ama haifai. Whether they think it should or should not. Ama imewaletea matunda makubwa maendeleo mpesa. It doesn't matter what, how much development it has brought them. Wakitamani kwenda mbinguni. If they desire to go to heaven. Inabidi wahame hapo. They will need to move. Waamini kile Mungu anafanya kwa kutoa neno. They are and believe what God is doing in this hapo house. Hapo ndipo kuna uzima wa milele. That is where eternal life lies. Nje ya hapo. Outside of that. Hakuna kitu kama hicho. It's only a claim. God is tired of seeing the church act like a social club. Mungu amechoka kuona kanisa linakuwa ni kama chama. The church is not an entertainment club. The church. Kanisa si chama cha kuburudishwa. But time has come now. Lakini wakati umewadia sasa. God wants to see himself in the people. Mungu angependa kujiona ndani ya watu wake. Having the preeminence. Yeye mwenyewe akiwa na mamlaka. Akiwa na utangulizi pale. Amina. Bwana apewe sifa sana. Hallelujah. Hata shiriki utukufu wake na mtu mwingine. He will not share his glory with anyone else. Hawezi. He will not. Anataka ni yeye ama yeye hayuko pale. Either it is him or he will not be there. Na hata ishi pale na wewe. And he will not share his place with you. Kwa sababu wewe utataka yako. Because you'd want your will. Na mtaanza vita bure. And yet God wants his perfect will. Kwa sababu kwanza anamua huyo jamaa kale. So the first thing is to kill the old man of sin. Anahuisha hiyo mbegu ambayo sasa ni wewe. And then quickens the seed of life. Na hiyo mbegu tu kuna dada sio wewe. And that seed is hiyo mbegu ni sehemu ya neno. It is a part of God's word. So Mungu analihuisha neno lake. So God actually just quickens his own word. Na neno hilo latisha mwili wako. And that word brings your body to subjection. Uongo umeenda, unafiki umeenda, wizi umeenda. Hypocrisy is Korokoro umeenda, usharati umeenda, hizi tabia zimeenda. All the things of the world. Bwana apewe sifa sana. Blessed be the name. Na unajua kutoka ndani yako sasa. And then from there, from the inside. Hauna shauku ya vitu hizo. You have no desire. They are dead. Zimekufa zote. Alafu unaanza kuwa na mawazo yaliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Then you receive the mind that was in the Lord Jesus Christ. Jina lake lipewe sifa sana. Hallelujah. Mnampenda huyu Yesu. Amen. So God wants his bread in the its original shape and size. Amen. God wants his bread. Mungu anataka anamtaka bibi harusi wake. In its original shape and size. Katika muundo na kiwango chake cha kwanza. That's the reason why we are going through a process of change. Ndio maana tunapitia hatua hizi za kubadilishwa. Amina. Ili Mungu, unajua Mungu hatashindwa kutimiza neno lake. Because God's word will not be defeated. Na kwa sababu hata shindwa kulitimiza. And because his word will not be defeated. Na wewe ndani yako kuna hiyo mbegu. And inside of you lies the seed of. Haijalishi utaweka visababu vingapi. Then it doesn't matter, brother, how many excuses you try to give. Inabidi Mungu ashuke na aanze kufanya kazi. God must begin to do his work in you. Hallelujah. So I love change. Napenda mabadiliko. And in order for you to have change. Na ili kuleta mabadiliko haya, God will have to break you up. Mungu lazima kwanza kuvunje. Brother Jack. Yes sir. That's the hard part of it. Hapo sasa ndio kuna ugumu. He breaks you up. Lazima kuvunje. Then he makes you again. And alafu anakuumba sasa upya. This process. Hatua hii. That I'm talking about. Ninayozungumzia. Is known as the process of breaking. Ni ya uvunjaji. Making. Na kuunda. Cutting na kukata and putting together na kujenga molding kuumba and making kufinyanga na kuvunja. Nani anayependa hiyo? Who likes that? Nani anapenda hiyo? Who would love that? Anahuzika na mtu individual. He is so concerned about the individual person. Mtu anatumaini souls in prison. He tells us in the message nafsi zilizogereza. Kwamba Mungu anaangalia hiyo nafsi. That God looks at the soul. Ndiye anahusika nayo. That is what concerns him. If it cannot agree with him, he kills it. Nafsi hiyo kama haitakubaliana naye ataiua.
Na hiyo ni ya dunia hii. Ili ahuishe iliyo yake. So that he may quicken that which came from him. Na akisha huishe iliyo yake. After he quickens that which came from him. The only environment about that one can grow. Mazingara ya pekee in which this soul, quickened soul will grow. Is only by the word. Ni kwa neno. And the word of that age. Na ni neno la kizazi hicho. So unapokula neno. Basi as you eat the word. You start now growing. You, amen. Unaanza kuwa. Growing. Ni kama mtoto tu. It's like a baby. Tunapozaliwa na mnyosha maziwa na mpatia chakula. Kanakuwa, kanakuwa. They eat as they grow. Kanakuwa, kanakuwa, kanakuwa. They grow as they eat. Kanaanza na maziwa, kanakuwa. Kanaanza kurarua vitu kenyewe. They keep on growing. Paka napata nguvu kakiendelea. Until they become mature. Ndiyo ilivyo mwana wa Mungu anapozaliwa mara ya pili. Amen. Anaanza kukulia kwa neno. And that is the way it is with a born again child. Na hiyo inatusukuma kwamba tusiwe na tabia ya kukosa kuandika ushirika. And that creates in us such a great desire not to stay away from fellowship. Kama ningekuwa pa Sunday, if I would have been here on Sunday, nilikuwa niseme nianze hivi na niingie the important, it's very vital, that fellowship. Nilikuwa nataka sana niingie katika umuhimu wa ushirika. Katika cha mtu na Mungu wake. Kati ya Mungu, between God and between man and his maker. It's so important. Ni muhimu sana. Bwana apewe sifa sana. Amen. Now, let us speak some few characters. Ndiyo tuje kwa wazo langu lenyewe sasa. Hebu tuangalie wachache hapa katika maandiko. Musa, Moses, alizaliwa kama nabii. He was born a prophet. Nabii hafanywi na watu kuwa nabii. A prophet is not made a prophet. Kusaliwa nabii. He is born a prophet. Amen. Ingawa alizaliwa nabii, and although he was born a prophet, ndani yake alikuwa na chembe ya uhai. In him was a seed of life. But look at the process he went through. Lakini angalia hatua aliyopitia, kufinyangwa. Kwanza akasomeshwa vizuri na Farao. Well educated. Napenda kusema hivi. I like to say this. Mungu alifanya Musa alelewe, akuzwe, asomeshwe, afalishwe na adui wake. God allowed Moses to be born and be raised in Pharaoh's house. And yet he was God's prophet. Adui wake mkubwa. By raised under God's enemy. Kama Farao angejua angefanya kazi, angemuua. If Pharaoh had known what Moses would be, he would probably would have killed him. Nakumbuka, because Moses achukuliwa kwa nyumba yake, by the time Moses is taken to Pharaoh's palace, Moses alikuwa anatafuta kuoa kama watoto wengine. Moses was meant to be killed like the other Hebrew children. But God is God. Lakini Mungu ni Mungu. Kusudi la Mungu kwa mtoto wake ndugu. God's purpose on his children. Hakuna mapepo. Will not be defeated. There is hakuna no hakuna siasa. There is no enough politics. Lucifer mwenyewe ndugu na dada. Hallelujah. Hakuwezi mpaka Mungu amalize kusudi lake na wewe. The devil cannot destroy you until God is done with you. So tuachane mambo ya hofu hofu hapa na pale. Amen. So let's cast out fear. Blessed be the name of the Lord. Mungu yuko kazini. Amen. God is on duty. Angalia mambo hayo. Watoto wauawe. Kwa sababu ulikuwa unazungumzia kuna mtu anakuja kukomboa, kukomboa. Thousands, perhaps millions of children killed because na wakati ndio Musa alizaliwa. Angeuawa. That is the time Moses was born, he would have been killed. Lakini Mungu akamwambia baba na mama mfiche huyu mtoto. But God inspired the parents and told them hide this boy. Kwa miezi 3. And he was hidden. Ambia baba sasa muandeka kitu muweke ndani. Now make a small ark and hide him in there. Walipata ka revelation, eh? They got a revelation for Mungu that. Mungu alimuzika nao kivyake. God dealt with the parents of Moses. Protecting that gift. It was a gift that God needed to protect. Kabisa. Hallelujah. Nakana endo kamtupe Nile. Now mwekeni kwenye maji ya mto Nile. Mahali ambapo kuna crocodiles nataka kumkula. A river that was infested with crocodiles. Na wewe Miriam fuatilia uone kinachokata chendeka. Now you little Mary follow Miriam, sorry, follow on and make sure. Na Mungu akaenda palace kwa Farao. And God went to start in Pharaoh's palace. Na akahuzika na roho ya msichana wa Farao. And dealt with the heart of Pharaoh's daughter. Hakuna haja kuoga kwa nyumba leo. Today we will not shower, hot shower. Let's enjoy too. Instant shower is not necessary today. Let's go to the river. Yenye inateremka ya Nile yenyewe ile. The Nile river is today's instant shower. Enda tu. Go down there. Akafika pale. They get there. Akaingia pale. They got there. Wakati huo mtoto akawa yuko pale. Just about that time the little ark is bringing Moses home. Mungu akamwambia malaika finya kamtoto kalie. And God's angel pressed something and the baby cried out. So usiogope kulia. Don't be afraid of crying out. Anapenda kusikia sauti yako ndugu. God loves to hear you cry out to him. Paka bindi Farao akasikia kwa vizuri sana. She heard it so well. Na kamuona.
And she saw the little basket. Na akamhurumia. And had mercy on them. And you know the story. You know it. Tunajua ya hadithi hiyo. Atakuwa mtoto wangu. And she declared this. And you saw how the child was protected. That boy alichungwa. Ndio mtoto peke yake mamake alilipwa kwa kulinda mtoto wake. The only child on record whose mother was paid to nurse. Huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu. That is the kind of God we serve. Tuondoe wasiwasi na hofu ndugu. Let's cast out fear, amina. Amen. Ako kazini. He's on duty. Kile alikukusudia kuwa. What God intended for you to be. Utakuwa ndugu. You will become. Haijalishi umezingirwa na mangapi. It does not matter how many enemies have surrounded you. He's able. Yeye anaweza. Kufanya kazi yake. To do and to fulfill of his good pleasure. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah, blessed be his name. Jina lake lipewe sifa. Amen. Allow me to talk about five P's. Amen. Nikimaliza hizo. Amen. Nitatulia. Mnampenda huyu Yesu? Amen. Pain, distress, discomfort. Uchungu. Uchovu. Mashaka. Una vile neno la Mungu linapohubiriwa. Look at how the word of God is preached. Na unajikuta kwamba hata haujaanza safari. Then you listen to the word and you wonder, have I even started? Unakaka unashangaa, hey. Mimi kweli nitafika? I wonder whether I'll ever make it. Kwa sababu unajikuta kwamba kama haujaanza. Because you look at yourself and look at the word and see as if you haven't. Na makosa ambayo tufanya. And the mistakes that we make. Neno limekufunua kile ulicho. Is that the word has open your eyes to see who you are. Badala kuchukua hatua. Instead of taking the next step. Na uende ukutane na Mungu wako. And meet with your maker. Even in your private corner. Katika your house. Chumba chako. Or in the temple. Cha siri pale. And then you have time with God. Na uwe na wakati na Mungu. Hiyo unaichukulia tu. Ni neema tu. You just count on its grace. We'll make it. Si imekuwa neema imekuonyesha makosa. It is grace that has opened your eyes. Ni neema imefanya kazi hiyo. It's grace. Bwana apewe sifa sana. Amen. So the dynamics of change is contained in five words. Basi nguvu za zinazoendesha mitambo ya mabadiliko ni za sehemu tano. Ni tano ndugu. Ni tano. Tunaweza kuwa mingi lakini Mungu amenijalia kuweka chini tano. we'll only speak of five. There could be many. Ya kwanza, the first one, changes are possible. Mabadiliko yanawezekana. Kwanza they are personal. The very first ni kwamba ni ya binafsi, ni yako mtu pekee. Mungu huzika na mtu sio watu. God deals with the individual, not the masses of people. Wana wa Israeli ni kama taifa. When God looks down upon the nation of Israel, he sees them as a nation. Sisi watu wa mataifa ni mtu binafsi. For us as Gentiles, God deals with us as individuals. Kwa ajili ya jina lake. Amen, because of his namesake. So, changes are personal. Basi, mabadiliko ni ya binafsi, mtu binafsi. Unaweza kuwa umeoa. Unaweza kuwa na baba ama mama mnakuja nyote kanisani. You may be a married, you may be a couple, you may be a child. Na unashangaa na wazazi wako miaka yote. And you'd wonder, hey, my parents, after so many years. Wanaenda kanisani wakiwa they are still quarreling. They've been in church all this long na bado wanagombana tu. Now, mabadiliko hayajakuja katika hali kama hizo. Now, their change has not come. Ni wewe. The change comes to you as an individual. It is a person, it's an individual. Ni mtu binafsi. Ambaye anachukua hatua ya kuamini. That takes the step to believe. Anachukua hatua anaponisikia neno kwenda mbele za Bwana. They take the step into the presence of God. Anaenda katika ubatizo wa maji. They are baptized in water. Anaenda katika ubatizo wa mtakatifu. They receive the Holy Ghost. Anaamua maisha yangu. They make a decision. Nitamwishia Yesu. That I personally. Mimi nitamwishia Yesu mimi. I will live for the Lord. Nimeamua nitamwishia Yesu. I have decided I will live for the Lord. So changes are personal. Basi mabadiliko haya ni ya kipekee, ni ya binafsi. Sio tunaenda naenda. It's not a mass movement. Sio tumeokoka, nimeokoka. It's not a mass campaign that we are saved. No. It is I am saved. And I'm standing here. The second one, it is possible. Ya pili ni kwamba inawezekana. Ni five P's. Ya kwanza ni ya personal, ya kipekee, ya binafsi. Ya pili inawezekana, ni possible. Nasimama hapa nikisema inawezekana. Amina. Kile kisichowezekana kwa mwanadamu
Yote inawezekana. What is not possible with man, all things are possible. Na sana yule mtu ambaye anaamini. Hallelujah. So he's an individual. Ni ya kipeke, ni ya kipeke. Who take a step to believe. Ni mtu binafsi anayechukua hatua ya kuamini. And you know anything God had promised in the word. Kwa kila ahadi ambayo Mungu ameihaidi. It is possible. Inawezekana. For me to achieve it. Wewe kuipokea. So changes are possible. Basi mabadiliko haya yanawezekana. But we know they are painful. Lakini tuwajua ni ya uchungu pia tatu. They are painful. Ni ya uchungu. Kumbuka wale marafiki ambao ulikuwa nao, kasoma nao. Think of the friends that you had. Very close. Watu ambao mlikuwa karibu kabisa, wa karibu. Marafiki wa dhati. Inafika wakati unaamua kuachana nao. It gets to a place where you determine because I'm changing. Sasa zingine itakubidi ufanye kazi. Uache kazi ambayo ulikuwa unafanya. Sometimes you have to leave even the employment. Angalie kazi ya pesa kidogo to be right with your God. And you have to choose a different kind of job so you can walk with God. So it is painful. Kwa hivyo ni ya uchungu. Unajiumbia marafiki wapya. You make new friends. It's not easy that way. Sio rahisi. It's painful. Ni ya uchungu. Bwana apewe sifa sana. Blessed be the name of God. Saa zingine inaweza kusukuma utembee peke yako. It could push you to walk alone. Na watu wakushangae. And people wonder. Because umekubali mabadiliko. Because you've accepted change. Bwana apewe sifa sana. Amina. So it is painful. So kwa hivyo ni ya uchungu. Itakusukuma uko naomba uanze kuomba. If you never used to pray, it pushes you into a life of prayer. Na watu washangai nyumba kuna mtu analianga naombaga na mkao siku shida ni gani? And people wonder. Ana shida mingi sana ama ni nini? This person has so many problems, they pray every day. You love God so much. It's because unampenda Mungu sana. Ataka usingize kakienda. When sleep goes away. You can just start to rejoice and you sing and you praise God. And you utaimba na kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu na kumtukuza. Kwa kuyo ndio furaha yako duku. Because that is the source of your joy. Ni kama Daudi aliyosema. Kitandi yangu imejaa na machozi. Like David said, my bed is full of tears. Nikikumbuka kazi ya mikono ya Mungu wangu. When I remember the works of your hands, Jehovah. Angefurahia Bwana hata kitandani. He would rejoice in the Lord. Jana Bwana alipewa sifa. Even on his bed. Paka akasema kikombe changu kimejaa. And he says my cup runneth over. Na anapozidi kujifunua kwako. And as God reveals more of himself. Na anastore that uhusiano wa maombi na wewe na yeye. And he desires kwanza uhusiano wa neno. A walk vilo in prayer. Neno. A walk in the word. Vilo naitikia neno. How you respond to the word. Vilo umeamua kulifuata neno. How you decide for the word. Vilo umeamua kile neno imesema unataka utimize. How you want to obey the word. See, you love God so much. Unampenda Mungu sana. Mpaka mnakuwa na uhusiano wa mapenzi sasa. Then you get into a personal relationship. It's sasa dhambi inaonekana mbaya kwako kabisa. It's an affair with God. Because the old guy is dead. That's right. There's a new man there. Yule jamaa wa kale amekufa. Ambaye anapenda haki, anapenda Mungu. Anapenda matakatifu. Kuna mtu mpya anaishi sasa. Hallelujah. Hallelujah. It is painful. Ni ya uchungu. But it brings the true joy. Lakini inaleta furaha ya kweli. Ambao hauinunui na pesa ndugu na dada. Amina. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. The fourth one, it is powerful. Ina nguvu. Pia mabadiliko ndugu na dada ukikubali yana nguvu. Change is powerful. When you accept it. Yana nguvu. It is powerful. Njia msalaba. The way wale ambao wanapotea ni upuzi. The way of the cross to them that are getting lost is foolishness. But to them that are getting saved, it's the power of God unto salvation. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Praise be to God. Watu wengi kutamani uwezo, nguvu za Mungu kila wakati. Many people really desire the power of God. But the mystery is so simple. But here is the secret. Siri ni rahisi. Believe the word. Liamini neno. Be obedient to the word. Liti neno. Pray God to give you grace. Omba Mungu akupe neema. To live according to his word. Kuishi kulingana na neno lake. Na kama utaona kwamba hauishi hivyo. And when you realize you are not matching up to the word. Unaona desperation inaingia. Then it throws you into desperation. Ndio unaona kwamba fasting mtu hakusukumi kwamba go and fast. And that is why hausukumi kwenda kufunga. When you are saying the Pentecostal rim. Tulipokuwa kule kwenye Pentecostal. Tulikuwa nilienda, mimi nilifanya. Tunaambiwa milimani. Tuliyefanya mambo hayo. Tulifanya. Tumeambiwa tu. Ni kusukumiwa.
Na njia inakuuma ogopa kuna hepa hepa huko. And because you've been fasting, you'd feel so hungry, then you disappear. You go and look for food. It didn't come from inside. But the true desperation, lakini kuugua halisi, you as individual, ni wewe mtu binafsi, you know you are in the condition, unajua uko katika hali, you need only Christ to solve it. Ni Kristo tu anayeweza kuleta suluhu. Hiyo haikuletei njaa sasa. Now when you go to fast, it is you. It doesn't bring hunger. It is yourself. It's an internal desperation. Ato kianza kuomba, when you begin to pray, you wonder maneno mengi natoka wapi. You wonder. Utashangaa sasa hata maneno unayomba yanatokea wapi. Yanatoka wapi? It is powerful. Ina nguvu. Yaani unataka kuniambia, ukitamani Mungu abadilishe maisha yako, Mungu atakaa mikono akifanya hivi. Na anatamani akubadilishe. Tell me that you desire God so much, God will just sit and look at you, really? Hafanyi hivyo. No. So angalia Moses. Look at Moses. Vile alilelewa kakuzwa. After he had been raised. Kiwango alifika. To maturity. Mpaka arudishwe awe mchungaji wa kondoo na ng'ombe. For him to be brought back and become a shepherd. God was molding him. Mungu ilibidi amvunje na kumuumba upya. Building a character. Hallelujah. Kujenga tabia. Kwamba alimuumba awe, ndugu. Kwamba amina. Because he had created him for a particular character. Alimwacha apigwe na jua. Mahali alibebwa na magari ya fahari. He allowed him to bask in the sun. Mchana wote. Instead of being chauffeured by chariots. It was painful. Uchungu. Mwisho akaambiwa sasa. Ultimately, he was told. You have reached a stage now. Umefikia kiwango sasa. Kile nilikuambia. Now you have come to the purpose for which Rudi kule ulikimbia. Now go back to Egypt where you Moses. Musa. Alijua uwezo wa Pharaoh. He knew Pharaoh's alijua uwezo wa jeshi la Farao. He knew Pharaoh's army's power. Na Mungu anamwambia rudi huko. But God told him go back there. Sio na vifaru. Not with chariots this time. Na hiyo kijita mbona chungia kondoo na mbuzi. With that rod, that stick in your hand. Oya mastamara, amastamara. Ah, mimi nikikugumizi na kugumiza. Nani aliyetengeneza mastamaras? Who created the stammerers? Enda. Go. Siongee vizuri. I don't know how to speak even. Kama hauelewi nitakupromote. If that is the case, then I'm going to promote you. Sasa mimi Mungu nakufanya uwe Mungu. Now I've made you a God. Na ndugu yako atakuwa nabii wako. Aaron, your brother will be your prophet. Wewe neno unapatia Aaron anaongea. You receive the word, you give it to Aaron, he will speak it on your behalf. Lakini nahusika na wewe. I will deal with you, Moses. Salienda. He went. Changes are powerful, brother. Amina. Mabadiliko yana nguvu. Musa anaenda katika nyingine ukiangalia na kwamba ni uenda zimu. That's right. Na naenda. Moses went. Lakini kile Mungu alisema atatenda litenda. And what God had ordained that Moses would do, he did. Sio Musa alitenda. It wasn't Moses. Ni Mungu alikuwa anatetea neno lake. God, hallelujah, standing with him behind his word. So kiwango kile Mungu alikusudia bibi harusi afike. So whatever stature God ordained for his bride. Katika majira haya. In this hour. Ah, ndugu dada. Brother, sister. Jehovah natimiza. Jehovah will do it. Haezi shindwa. He will not be defeated. We must be willing to surrender. Lazima tukubali kujisalimisha kwake. To allow him to mold us. Kumruhusu atufinyange. To break us. Atuvunje. And make us. Na kutuunda. For his own glory. Kwa sifa na utukufu wa jina lake. Jina Bwana lipewe sifa sana. Hallelujah. Amen. It is very powerful. Lina nguvu na uweza. Unajua watu wameongea sana kuhusu wokovu. Mbona mimi sijabadilika? Wokovu gani ambao hukubadilishi? Oh, people have spoken about why is it that I'm not changed and people speak about salvation? Wokovu hubadilisha. Ni nguvu za kuleta mabadiliko. Salvation is the power that brings a change. It's a process. Ni hatua. Unapoanza hiyo safari, when you begin this journey, kila mahali unakuta ukuta, everywhere you find a wall, cry out. Cry. Lia, he'll come down and open the way. He comes and na hata kama ni bahari ya Sham, the way will be there. Even if it is the Red Sea, he'll open it. Chochote the way will be there. Amina. Kwa sababu ni Mungu anafanya hiyo kazi. Because it is God doing it. So call on him. Hallelujah. Muite. And he'll change you. Na atakubadilisha. Cry out to him. Mulilie. So that he can mold you. So he ili aweze kukuumba. Wengine wakienda magoti naanza kupiga kelele wametoka haraka. Many of us, when you go down on our knees, just before we say two words, our knees are already painful and we stand up. Mara kwa mara nabii anazungumzia simu zingemsumbua kilala usiku. The prophet mara kwa mara angeamka kitanda. The prophet magoti. Would be on his knees.
Magoti. On his knees. Magoti. On his knees. Na yetu hii imekuwa namna gani? Yetu hii. What is wrong with the on knees? And most of some type of a prayer that not even we are not supposed to call them even prayers. Hata maombi yetu mengine hayapaswi kuitwa maombi. Asante kwa usiku, asante kwa nasi usiku, asante. Asante baba, asante. Hasi ni maombi gani? What kind of a prayer is that now? We must be sincere with God, help brother. Us. Amen. For Hallelujah. God to work in us. Ili Mungu aweze kutenda nasi. I want to assure you, He's willing to do it. Ningependa kuhakikishia ndugu ana hamu ya kutenda. Alimbadilisha Musa upside down. He changed Moses. Paka Musa akatambua ni kazi ya Mungu anafanya. Akaambia Farao, usipotuachia tuondoke. Moses, when he landed in Egypt, he told Pharaoh, if you don't let us go. Farao akasema, Mungu gani huyo? Utaona basi. Which God? Moses told him. Na aliona ni Mungu gani? And he saw which God? Moses we come here and we see Jacob. We look at Jacob, tunamuona Yakobo. He means a deceiver. Jina lake ni muongo. But ujanja. Ukiangalia maisha yake yote ni ujanja janja. Ujanja. Birthright ujanja. Bless you for the birthright ujanja. Deceiver. Kila kitu mjombani kule ujanja. At every step, at his uncle's a deceiver. Mungu alimwachilia tu. God let him. But there is something one thing about Jacob that I love. Lakini kuna jambo kuhusu Yakobo ambalo napenda. In all that confusing state he was in. Katika hali hiyo yote ya kutatanika. In him. Ndani mwake. There is only one thing he was longing for. Kulikuwa na jambo moja alikuwa Hallelujah. Anatamani. That birthright. hiyo haki ya kuzaliwa upya. So tuache story nyingine kumhusu. Tuache yote. Just leave alone. Tuache yote. Leave all the other stories. That character. Amen. He was only craving for birthright. Alikuwa anatamani tu haki ya mzaliwa wa kwanza. Wacha watu waseme kile wanataka, alisema. Amina. Wacha waseme kile wanataka. Let people say what they may. Amen. Ukimwangalia vizuri, mwishowe nini? Salifaulu. When you look at him ultimately at the very end. Jambo la kwanza? He came out victoriously. Birthright alipata. He received the birthright. Jambo la pili? Secondly. Blessing for the birthright. He got the blessing that God, baraka inayoambatana na haki hii. Jambo la tatu. The third thing. Alinyang'anya mjomba wake mali yote. He carried probably more than half of his uncle's wealth. Bali Mungu alijua katikana atamshika mateka. But God knew at what point he would meet with Jacob. Wacha nikuambie hivi leo mchana. I'll let you know this evening. Bwana apewe sifa sana. Blessed be the name of God. As long as you are a true seed of God. Muradi maadamu wewe ni mbegu ya Mungu. Na unacheza cheza mchezo mpaka na panya. And you are running a rat race here. Mungu ajua yote. The Lord who knoweth all things. Anajua mahali atakufinya. He knows where he's going to press you. The prophet says wengine watatupa kwa watajikuta kwa vitanda hospitalini. The prophet says some of us God will lay us on the bed of sickness. Can't do anything you want to do. You do fanya unatakalo. Amen. Michezo mpaka iishe ndugu. Mungu akacheze mchezo mpaka napanya. That's right. Ukiona mambo sio sawa, cry out. Cry out to God. He'll do something in your life, brother. Atatenda jambo maishani mwako. Amina. So Jacob, basi Yakobo, time has to come now. Wakati wake lazima ufike. Although ana birthright, although ingawa ana birthright hii haki ya kuzaliwa, ana baraka za birthright, ana baraka zinazoambatana nayo, amejana mangome na ngamia na kila utajiri wote, he has all the wealth he could amass. Brother, wakati uliadia, when the time was right, napenda kuita it was time now to go back home. Amen. Ilikuwa ni wakati sasa wa kurejea nyumbani. Amen. Nakumbukeni wana wa Mungu. Remember. Alipokuwa anakimbia ndugu yake. When he was trying to run away from his brother. Ilifika usiku akalala mahali fulani. He got to a place to a point at night. Alipokuwa analala. And when he was asleep. God brought a vision or a dream. Mungu akamletea ono, ndoto. Na akaona vile mbingu vile akaona heaven. And he saw angels coming down and up the ladder. Akasema inaonekana ni nyumba ya Mungu. He says it seems I slept in God's house. Na wakaingia agano na Mungu. And he got into a covenant with God. Unajua alipoamka akasema, when he woke up, kama Mungu utanilinda, God if you'll take care of me, kule niendako, and lead me as I go, na unirudishe nyumbani kwa baba na mama salama, and return me safely to my home, wewe utakuwa Mungu wangu, you will be my God, na chochote nitapata nitakutolea fungu la kumi, and whatever will fall in my hands, I will give a tithe of it. God says, Amen. And God accepted. Praise the Lord. Amen. It's agreed now.
Agreed. Kuandika agreement. Wakakubaliana. Ikatoro ikawekwa. And it was written. Jacob alipenda huko. When Jacob. That's how we behave, brothers. Ndivu tunavyofanya. Mnajua alisao. He forgot. That's true. Kwanza alipata bibi. He got a wife. Immediately he became a manager of that mjombaki. Akafanyika sasa ndio msimamizi wa mali huko. Estate. Director. Director huko. Everything. Everything. Kila kitu. What a type of a man is this one? Mtu sambli gani? Anapewa mke sio tu mmoja wawili. He's given not just one wife, two daughters from the same man. Sisters. Watoto ndio hao wamekuja wamefuatana vijana. Then vijana, children vijana, begin vijana, to come. Vijana. Boys. Msichana alikuwa mmoja peke yake. Mtu anataka nini sasa? What more would a man want? So time come, God remember that agreement. Wakati ukafika, Mungu akakumbuka agano lake. Akamwangalia huyo jamaa hajali. He looked at him and wondered, okay. Jacob, hajali. He doesn't care. Yeah, endelea kutojali tu. Hajali. Go on, Jacob. Endelea tu kutojali. Go on. And you know what God did? Unajua alifanya nini Mungu? Mungu akaanza kuongea na vijana wa Laban. God began to speak through the sons of Laban. Mwangalie huyu jamaa. Look at this young, your cousin. Mwangalie vizuri. Look at him properly. Alikuja alikimbilia ujumani akikimbia kwao. He left, ran away from his home, came to his uncle's place. Baba amempatia wasichana wawili. Your father has given, and the brothers, the cousins are speaking, our father has given him two of our sisters. Now he was the supervisor. Alianza kuwa tu hapa nyapara. Become a director. Sasa ni director wa kampuni. Na leo hii muangalie vizuri. Now look at the guy. Sasa itakuwaje mtu aliyeajiriwa awe tajiri kuliko mwenye mali? How does it happen that an employee would become wealthier than the employer, the owner of the company? Tumwangalie vizuri. Guys, we need to study this guy properly. Wakaenda kwa baba. They went to their father. Mzee. Daddy. Hatujai kuona. There are things that we just can't understand. Hatujawahi kuona, hajai kufanya. We can't understand this. Sasa wewe ndio umeajiriwa na Jacobo? Are you Jacob's employee or you are the one who employed him? Na mali yako sasa yote amechota yote. Now look at it that half more than tutabaki na nini sasa? More than all that you have he has taken the money. It was God working. Amen. It was God. Ni Mungu akitenda kazi. Because it was time for Jacob to go back. Sababu ilikuwa ni wakati wa Yakobo kurejea nyumbani. Na ndugu yangu na dada yangu. Hallelujah. Na ndugu dada. Wakati Mungu anataka urudi mahali paka alikusudia. God wants you to come back. Oh, he didn't interfere in your businesses. Ata he didn't interfere in your family. Ataleta hitilafu katika jamii. He didn't interfere in your family. Ataleta katika jamii na kazi kila kitu. Amina. Till you become desperate to come back where you're supposed to be. Hadi uanze kuugua na kutamani kurejea nyumbani. Siku ya pili wakamwendea baba, tazama huyu mzuri, mtazame. The second day they went back to him, daddy, take a closer walk. Look. Tena ngombe zake ndio wamenona. Now look. Na wako wamekonda konda. He has the more fattened cattle. You are the thinner type. Ukisoma maisha ni vile Biblia inasema kuhusu Jacob. It's a Bible story about Jacob. Zake zikanona na zikanona na zile zikakondana na kukondana. Mwangalie vizuri. Look at this guy properly. And they convinced their father. Wakamshawishi baba yao. Wakabadilisha mtazamo wa baba. And the father's attitude also changed. So ilibidi kila kitu kiende kilienda marama hapa sasa. Kilienda makosa hapa. Now things just get out of hand. Alipendwa sana. He sasa was haoni. Now, but now. Haoni. Hey, Mungu hamwambii mimi ndio nafanya. And God is not telling him it is be behind the boss. So he came to himself. Sasa akajirudia mwenyewe. Now it's time. I think ni wakati for me to go back. Bila hali imekaa ni wakati wa kurejea nyumbani. Hallelujah. Hallelujah. Sister, your time will come if you still play. Brother, your time will come. Wakati wako utafika. Lakini usingoje mpaka ufarakane huko. Lakini don't wait until you get into that trouble. Na wengine, and for some, na Bwana Mungu anasema, the prophet tells us, kama hawasikii, when they don't listen, na kuishi maisha machafu, and they continue God to God will shorten their life. God will Mungu atapunguza atakufisha fupisha maisha yako. Na uzame katika tutakusika tu kama ndugu wetu. And you'll be buried as a brother or a sister. That's true. Mungu hapotezi mtoto wake. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Amen. Hapotezi kabisa. Because God will not lose. Hajaye kupoteza. Amen. Amen. Jacob akasema hapa kumeumana sasa. Jacob realizes things are out of nyumbani ni nyumbani tu. Now it's home or home. Amesahau he made an agreement with God.
Alisahau. Akasahau. He had an agreement with God. Alipofaulu akasahau. When he got successful, he forgot. Ni wangapi walihitaji maombi kwa pastor na kanisa? How many? Nina haja maombi mtu ombe. How many have requested and made request? Oh, pastor, pray for me. Oh, pastor, I need prayer. Maybe unataka kazi. Maybe unataka nini mambo yako? Probably need a job or you have another. Kweli Mungu anasikia maombi hayo. And God listens to you. Unafaulu. And he grants you success. Na ukishafaulu. He prospers you. Naanza kuwa kichangumu. Then after that, you naanza kuwa msumbufu hata mchungaji. You get full of pride. Now it is bothering the pastor. Najifanya mjuaji wa mengi. Now you know it all. Mnisikize vizuri. Listen to me properly. Sisi ndio tuliomba ukabarikiwa. It's the pastor who prayed and you prospered. So tunaweza omba pia unyang'anywe sasa. And now we may get to a place to pray and it's all taken away. Sisi tuliomba. It's us who prayed. That's right. Ilisomwa mbele tukaomba. It was read here. We prayed. Yes, that's right. Sasa pia tuna siri ya kuomba sisi. Amen. So we have the secret to prayer. Sasa unataka tuombe iondoke yote? Do you want us to pray so that God takes it away? Kwa sababu sisi ndio tumepewa kingi kama revelation. Because we got the revelation. Amen. Tukibisha nafungua. When we knock it opens. That's right. Amen. Ungependa tuombe itoke hapana? What is your desire? We pray so that it's taken away. Atungetaka tuombe itoke. That would not be our desire. So God knows how to kutukacha kina Jacob. Kwa hivyo Mungu atashika kina Jacob. Akaita mtoto wake akamwambia hapa kumeumana. Akaita bibi hapa kumeumana. He called his family, told them now things are not the way they were. Hakuaga alihepa. Alikimbia na bibi huyo mjamaa akakimbia na nini akakimbia na nini? He sneaked away with his family. Jamaa kukumbuka mtu ashaenda siku tatu. He was 3 days journey away by the time wakamfuata wakamshika. The uncles come to themselves. Kama Mungu ange intervene. If God had not intervened, Jacob angekufia barabarani na mali yote ingerudi huko. He would have been killed and his wealth taken back. So usicheze na salvation. Don't kama umeanza kutembea sasa tembea around with salvation, brother. Tembea. Walk. Na kama kuna ukuta cry. Amina. When you hit the wall, cry to the Lord Jesus. Na Mungu atatenda kazi yake. Blessed be the name of the Lord and God will do his work. Hallelujah. Mungu akamwambia Laban. And God told Laban, usilaani Jacob. Don't lay your curse on Jacob. Na usimfanye chochote. Don't do anything. God spoke to an unbeliever. Mungu alinena na asiamini. Amen. Don't touch my anointed one. Usimguze mpako wangu. Paka akamwambia kama Mungu wako, mimi Mungu wa babako. God analeta sikuza anasema. Mungu wa baba kama angenitokea usiku. If the God of your fathers didn't appear to me. Nani ambie nisikuguze? And stopped me. Ama sikuamini nomba ama mzuri. And stopped me. Leo hii. Today. Hii mali yote ni yangu, wasichana ni wangu, wajukuu wote ni wangu. Your children are mine. Jacob angebaki na nini? What would Jacob have remained been left with? Na Jacob leo utabaki na nini? Mungu aturehemu sana. God have mercy on us. Na tusaidie tuache michezo yote. Help us. Hallelujah. Amen. Just be sincere in serving God. Tuwe wanyofu, waaminifu katika kumtumikia Mungu. Being obedient to the word. Amen. Na kuwa watiifu kwa neno. Amen. Sasa anaenda na mali. Anaenda. So he goes on. Mungu alikuwa bado hajaanza kummold sawa sawa. Mungu, God is yet to begin molding. Kwa sababu alikuwa amebaki na tabia yake tu hiyo. Because even as he runs away, there is still deception in him. The deceptive nature. Sasa kwa sababu ana brain ya kufikiria haraka kaanza kufikiria. Naenda kukutana na Esau na ndio nilimkimbia. Nilimnyang'anya birthright, blessings, everything. He begins to think ahead but I've run away from Laban but I'm yet to meet Esau. Nianze kujipanga tena. I need to organize myself again. Huyu mtu anaweza kuwa labda anapenda polygamy kwa wanawake wengi niweke wanawake mbele. Maybe he might be in need of another wife. Maybe let me start with my wife. Akaangalia kwanza mali akaeka. And he put the wealth, the cattle and everything else. Na kafikia labda ni tajiri sana. He thought maybe the guy is also equally rich. Kwa anaweza kuwa mjana tamasa wanawake. Wacha niweke wangu. Mtu ndugu mtu kupeana bibi zake. For a man to surrender his wives. If it is not grace. If it were not for grace. Kama si neema. Yeah. Amen. Ibrahim pia alifanya tabia hizo. Ibrahim did the same thing. That's true. Just grace. Neema. That's right. Na napanga watoto. Na mwenye hajipangi mbele. Nyuma. Yani kukuumana mbio.
He puts everyone else in front and he remains right at the tail end. The same shrewd Jacob. He has a birthright. That's true. Let us say, and a Holy Ghost. We could say he had the baptism of the Holy Ghost. Hey, nangali na? But shrewd. Mwisha kapeana vyote alikuwa navyo. Then now everything. We say he surrendered. Oh. He's alitoa yote. Lakini mwenye alikuwa hajajitoa. But he had not surrendered himself. Biblia inasema kwamba alichukua hatua nyuma. And he took the character of a man. Mbio mbio tu kukumana huko mbio. Then God says, this is the time now. Na Mungu I have to come sasa, down wakati and mfika. Deal with you once and for all. Wakati umewadia sasa, wakutenda na kukuumba upya. Tawambia katika ujumbe huu. I'll tell kila you. Kila mmoja wetu ndugu na dada. Each one of us. Mpaka afike kiwango hicho. We have to get to that point. Where ni mimi na Yesu. Where it is you wewe and the na Lord Yesu. Jesus Christ. You, me, have me, a personal testimony. God. Hallelujah. Jacob reached there. That's right. Yakobo alifikia hapo. Who are you? Who are you? Where ni nani? You have to reach there, sister. You've got to get there. Amen. You have your day. Siku yako inafika. Mshafika, wengine wako barabarani. Some of us have gotten there, others we are headed there. You have to. You, lazima. Amen. Me have gone those through the stages, all those stages. Nimepitia mambo haya ndugu. Even preaching. Wakati niliamua father, hata iwe nini na nini, I'll serve you. It was not an easy thing. Ilibidi have to surrender myself. Ilibidi nijisalimishe kwake. Come inyeshe sinyeshe. Come rain or sunshine, I'll serve you, Lord. Amen. God came down. Mungu alishuka. And the Bible says an angel came down. Maandiko yanasema na malaika akashuka. The angel of the Lord is Christ. Malaika wa Mungu ni Kristo. Amina. And the Bible said they wrestled. Na waka he wrestled with the Lord. Waling'ang'ana. Usiku wote. The whole night. Not right. 5 minutes, sister. Sida katano. That man was disparate. Na akaambia Mungu sikuachi. And he told the angel of the Lord, I will not leave you. Sikuachi. I will not let you go. Pako nibariki. Until I receive a blessing from you. Ungesema huyu mtu ana birthright. You would have said, ah, but I thought, uzulisha bwana. Huyu mtu ana blessings of the birthright. Wata baraka za birth, za kuzaliwa. Huyu mtu amejaa na utajiri. Za kuzaliwa. Una nini? Anataka baraka gani tena? Nini tena unataka kwa Mungu? No! Though he was to undergo that change, brother. He needed, ilibidi abadilike. Kwa sababu ndani yake alikuwa na ujanja. Because there was still the deceptive nature in him. Hii. Mungu akamuuliza unaitwa nani wewe? And God desired of him. What is your name? Jacob. Who are you called? Akamwambia Yakobo. Deceiver. Mdanganyifu. Kuanzia leo. And from today. Hautaitwa jina hilo. I will change your name. Amen. Utaitwa Israel. Please. Mtakuita Israeli. Mtawala. Kwa sababu wewe ulingangana na Mungu na ukashinda. Because you have wrestled with God and prevailed. And God did something on him. Na Mungu, and God, Mungu akamfanyia jambo. He molded him. Alimfinyanga hapa. Na akamfunja upafu huku huku. Na hapa. Jacob alikuwa anatendeka. So, atembea suja. Sasa ndio huyo. Eh? Akadisable. The guy who used to walk strong and straight now he had a limp. After he met God. Amen. Sasa hakuogopa kukutana na Esau. Now it was nothing meeting Esau. It's simple. Amen. Kana Mungu alifanya adui yake akawa rafiki yake. Because God now changed his enemies, they became his friends. Praise be to God. Hata alimwachia alikataa kumwachia wana Jesse 400 wamlindo wamlee barabarani pole pole. Amen. That was Jacob's day. Ilikuwa ni siku ya Yakobo. Kila mmoja wetu ana siku ya. Like every one of us has their day. Lakini usingoje mpaka paka ukuje. Don't wait until your hip is broken, brother. Bwana apewe sifa sana. Mnampenda huyu Yesu? Amen. Mnajua story ya kina Paulo? You know the story of Paul. Who he was. Alivyokuwa. Unajua story yake vizuri. Tuwajua. Na vile Bwana alikutana naye. And how God met him. Na akamtoa katika hali ya kusoma kwote na mambo alijua na manguo alikuwa nazo zote. And removed him from his education and his knowledge. Na wakati alimuita ajabu ni hii. And when he called Saul. Alikuwa na mabarua mikononi ya kwenda kushika wa Kristo. He was carrying letters, the authorization to go and persecute Christians. Na alikuwa na askari wa kufanya kazi hiyo. And he had armies.
Officers to go and help him. Siku yake ilifika. But his day also came. Ilifika ndugu na dada. His day came. Alishuka. And God came down. Hallelujah. Jambo lolote ambalo linahusu wokovu yeye mwenyewe ndiye huwa anashuka. Anything he that deals with salvation, God himself comes down. Hallelujah. He makes sure you know it's him still working in you. That's right. Anahakikisha wewe ujue kwamba ni yeye anatenda. Yeye. Amina. Sio mwanadamu ufikirie nirudi niende nirudi nikate kona kuna. Yeye ni kama ni yeye ni yeye. When it is him, he makes sure you know it is him. Bwana apewe sifa sana. Praise be to God. Alitembea na kina Peter miaka mitatu na nusu. He walked with Peter and, and his company for 3.5 years. Na kuna siku moja kwanza wana watu usema mimi ni nani? Then one he asked the man, and whom do men say I the son of man am? Ni wewe ni wewe mmoja wa manabii. They say you are one of them. Nani mwanena mimi kuwa ni nani? And what do you say? Miongoni mwa mitume hao wote, in the midst of all of them, alimjalia Peter peke yake. God grants him to tell you brothers, it's an individual brothers. Ni ufunuo ni binafsi. Si wa kwetu, ni wewe, ni mimi. Amina. Umebadilishwa paka umbali gani, sister? The question tonight Nuko umebadilishwa paka umbali gani, dada? How far is your change? Uhusiano wako na hili neno na huyu Yesu. What is your relationship Uko with VP? The one? With the one. Yeah, ni yote katika yote. Is, has he become, does he have preeminence? Amechukua huu utangulizi ambao ameahidi katika majira. Does he have preeminence? Alisema atachukua utangulizi ndani ya vijana. He said he would have preeminence. Amechukua mashani mwako ni yeye. Does he have preeminence in your life tonight? Yeye ndiye yakini kwako hapo ndugu. Madada. Hallelujah. Amen. Amen. Praise be to God. Let us just have two quotes and then we have to stop from there. Amen. It is powerful. I was saying that. Wanasema pia nne ni ya nguvu. Hata Peter aliposema wewe ndio Kristo, mwana Mungu aliye hai. When Petro declared you are the son of God. Akaambiwa sio yeye Peter, sio damu na mwili. He told him it's not flesh and blood, but my father who is in heaven. But kumbuka. Remember. Kabla ya Pentecost. Before Pentecost. Siku moja Yesu alikuwa anahubiri. Christ was preaching. Anaambia mwana wa Adamu anaenda kuwekwa katika mikono ya mataifa. The son of man will be committed into the hands of sinful men. Watamsulubisha siku ya tatu. They will crucify him, he'll rise. Peter akasema hii hakuna. Peter said we will not allow this. Akaambia wewe haufanyi mapenzi ya Mungu. He turned to him and told him Peter akamwambia mimi nitakufa na wewe. I'll die with you. Master. Bwana angalia mimi natembea, hili ni ndugu natembea na upanga mimi. Look at my sword even. It's here. Unajua Yesu hakuwa na shida na watu. Christ didn't have a problem with people. That's why pastor tu sio na shida na watu. Acha mtu akuje atakaliza na sikie neno. Let people come and listen to God. Gani sio how weakness hii? Acha tu asikie neno. Let them come and listen. Siku yake itafika. Their day will come. Siku yake itafika. Their day will come. Yesu mwenyewe atahuzika na yeye. And Christ will deal personally with them. Peter anasema hutanikana, huwezi nikana. Peter. You say you won't deny me? Wacha nikuambie. I'll tell you the truth. Kabla kuku hajawika. Before the cock crows. Utakuwa umenikana mara tatu. You will deny me thrice. Mimi na upanga. What do you mean, master? Me with my sword? And in the book of John, wakati walikuja kushika Yesu. And in the Bible, the book of John, when they came to arrest him. Yesu akauliza, "Mnatafuta nani?" He asked them, "Whom are you after?" Yesu. Jesus. Akasema ni mimi, wakaanguka. He told them it is I and they fell down. Tena wakaanguka. They arose again, they fell. Askari aliyekuwa kielele. Now one of the officers who had come to arrest them. Peter alitoa upanga haraka. Peter meant what he said. Peter was serious about, he meant business. Mimi nasema alimkata sikio. He took his sword and slid off his ear. Alishangaa injili ligeuka kwake. And the gospel changed. Peter. Wanaishi kwa upanga watakufa kwa upanga. Them that live by the sword will also die by the sword. Na ajabu Yesu akachukua sikio akaponya huyo askari. And then Christ picked up the ear and returned it. Peter akashangaa lolo. And then Petro wondered. Then the Bible says wakati alishika Yesu Kristo akatawanyika Peter alifuata nyuma. So after they had arrested the Lord, Peter followed from afar. Neno la Mungu haliishangwa bila kutimia. The word of God will not fail. Amen. Mungu akahakikisha kuna watu walimuelewa Peter, Paul Peter. God made sure there were people who knew this type of man. Na wewe? Si umoja wa hao? He was one of them. Mimi. Wa pili, mimi. The second one. Watatu akalani kabisa. Watatu, please. No, I've said it's not me. Wakati Yesu akamtazama vizuri. And the Lord turned and looked at him. Peter alitoka mbio, si ndio?
The Bible says Peter. Ndio sababu alipofufuka, and that is why alipokutana na hao wadada, when he met Yesu aliwaambia, "Wende mwambie wanafunzi wangu, go and tell my disciples." Na Peter pia. And Peter also. Nitakutana nao Peter. Kwa sababu ndio Peter huyo amekwisha. I will meet with them because he knew Peter must be so. Mwambie wanafunzi na Peter pia. Go and tell my disciples and also Peter. That's right. Amen. Pentecost. It was the day Christ came down in the form of the Holy Ghost. Siku ambapo Kristo alishuka chini katika mfano wa Roho. Peter never remained the same. Na Peter hakubakia vile vile. Alisimama mara kwanza akaanza kutwanga neno. Mara ya kwanza aliposimama he started preaching the word. Anasema muamue wenyewe. He told them you have to make a decision. Tutatii Mungu ama muamue wanadamu. We obey God or obey man. Amueni wenyewe. You'd have to decide. Yale ambayo tumeyaona na kushuhudia na macho yetu. Things that we have both seen and witnessed with our own eyes. Kama mtu ambaye hajaenda shule anaongea nini? And people wondered, this man never went to school. What is he? Alisimama na akatwanga neno kabisa kabisa. He stood with the word after he had met the Lord by receiving the msimamo wa kweli kwa kila mmoja wetu. And so our true stand for each one of us. Wakati Kristo anajifunua kwa ndugu individual, kama dada individual, mambo itakuwa sawa sawa. And to myself, amina. Kabla wakatua mambo sio sawa sawa. Hallelujah. Bwana apewe sifa sana. Praise be to God. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Blessed be the name of the Lord. Amen. This change I'm talking about is permanent. Hallelujah. Pia tano ni kwamba mabadiliko haya yakisha kuja ni ya kudumu. Kuna nyumba tunajenga tunaziita permanent, they are not even permanent. There are houses we build and we call them, this one of mine is a permanent house, not as permanent as the change we are talking about. Waacha mtu aweke kabomu hapo chini hapa kalipue hizi. Italipuliwa tu. Utaviona. Italipuliwa. Imeenda kando kando. Inakuwa vipengee vipengee. Ama kati kuweka katikiza hapa. Mm. Eh? Itakuwa permanent kweli? So watu ya Kilemi wako ni permanent, isn't permanent? Kile tunadai ni ya kudumu, haina kudumu. Wacha niwaambie ndugu na wadada. Niwaambie ukweli. Yule ambaye muona namweka huru atakuwa huru kweli kweli. The son sets free shall be free indeed. Na Yesu alisema sitawaacha kama yatima. And the Lord said I will not leave you comfortless. Na ndani yenu I will be with you mpaka mwisho wa dhambi. Even in you to the very end. Salvation wako is for eternity. Ni wa umilele. That's the only thing which is permanent. Hallelujah. Ndilo jambo la pekee linalodumu. Yosabu alipokuwa anaondoka baada ya kumwaga damu alisema, after he had, unaniamini ni muamini baba. He said believe in God, believe also in me. Kwa sababu katika nyumba ya baba kuna makao mengi. In my father's house are many mansions and I go to prepare. Nikishawaandalia, after I've prepared, nitarudi, I will come back. Nitawachukua. Hallelujah. Mahali nilipo na nyinyi pia mtakuwa. And so that where I am, you also will be. Jina la Bwana lipewe sifa. Blessed be the name of the Lord Jesus. So it is permanent. Hallelujah. Ukitaka kitu ambacho ni cha kudumu milele. Come on, if you want something that will last for eternity. Cha kudumu milele. For eternity. Tafadhali jifiche ndani ya Yesu Kristo. Hide. Jiona umwamini huyu Yesu. Hide in the Lord Jesus. Aitwe na Mungu. Hallelujah. Ambaye nimejia maji haya. And he is the word. Upate kusaliwa mara ya pili. The word for this hour. Utakuwa wa milele. You will be born again and you become eternal. Mwili huu utazeeka wakati wake. Utaoza wakati wake. Amina. Utazikwa badhirini huu. You go back to your father. This body will get old, it will rot in the grave, but you the person Jina will live for eternity. Hallelujah. The prophet says, they talk about Jacob, he says this. Amen. In the same message, brother, paragraph, paragraph. Hallelujah. Jina la Bwana. Where? Paragraph. Nimeipata wapi? It is. Iko wapi? Iko hapa. 174, 175, 176, 177, up to 178. Amen. Tupatie hiyo ndugu kwanza 174. Hii nikimaliza, I promise nitafunga. Last time nilipokuwa kule Thika Road, sikuwa nasaha, hakuwa nasaha kama hii. Na sikujua ni nini. Nilikalisha watu masaa mengi. Sikujua. Na nilikuja kuhubiri nikiwa mgonjwa, nilikuwa nasikia vibaya sana. Kidogo nikaanza kuhubiri. I wasn't feeling very well when I came to preach. Nikamwambia sasa I can preach now. In Thika Road, and I said I'm feeling well. Na nikaendelea tu kuhubiri, not knowing. And I preached on and preached on. Hata wamekaa tu. And people just sat listening. Niliporudi kwa ofisi yao pale. When I went back to the office after the service. Well, my God. Looked at my clock. Nilikuja hapa. My watch. Kama dakika 10 kwa saa 4. It was 10 to 10. Na sasa hivi ni sasa hapa karibu na nusu. It was 1:30. Mimi. Me. Kaanza kuomba msamaha pastor. Akasema no, everything happened for a purpose. Amen. There's a purpose for everything. Amen. Okay, it's okay, brother. Praise the Lord. Lakini sio haikuwa. Okay, ndugu tuendelee. Amen. It's always been that. That's the reason she's bearing birth pains, because there's a fight in her. Amen. That's right. There is a fight in the church.
kuna pigano, kuna mung'ang'ano katika kanisa. Because the bride was to come out of the kwa sababu bibi harusi anapaswa kutoka ndani yake. And after she comes out of the church, na ikitoka katika kanisa dhehebu, so Christ has to be molded in the bride. Basi Kristo tena anapaswa kuumbwa ndani ya bibi harusi. She becomes the body. Amen. Of Christ. Eh? Anafanyika yeye ni hekalu la Kristo. And the bride. There is an Esau, just a man of the world, uh-huh. very religious, uh-huh. and oh, he's all right. Uh-huh. A good fella, uh-huh. clean, moral, as far as I know of. Uh-huh. But he don't know nothing about that. Hajui chochote kuhusu birthright. He's born that way. Amezaliwa hivyo. He's shaped that way. Amechongwa hivyo. And Jacob. Na Jacobo. I don't care what he is. He so, wants sijali that birthright. Sijali utamuita mjanja, mkora, majina yote ambayo tumezoea kumuita. He's the spiritual one. The spirit of Christ in the prophet says, I don't care what you call him. Sijali unamuita nini. Amina. Are you not even a dugu? Praise the Lord. So I don't care what people calls me, what people calls you. Mi, usijali watu wanakuita nini ndugu. But it's the birthright. Wewe hamu yako iwe ni haki ya mzaliwa wa kwanza. And I don't care what he is. Sijali ana. He want that birthright. Yeye anachotaka ni haki. He is the spiritual one. Yeye ndi ni yule wa kiroho. And them two today, two na today. Na wao wote wawili leo. He's in the womb of the church. Wamo katika tumbo la uzazi la There kanisa. There is a great big system trying to be formed. Kuna mtindo mkubwa unajiunga. Called the World Council of Churches. Unaitwa muungano wa makanisa. And from the womb of the church. Na kutoka katika tumbo la kanisa. Is coming forth two children. Kutazaliwa mapacha. You just mark my words. Wewe hakikisha hivyo. The word must deliver the word bride church. Neno lazima lizae bibi harusi neno. The church are going to be delivered out of her a bride of Christ. Na kanisa lazima lizae bibi harusi wa Kristo. Them that fell asleep in all ages. Wote waliolala katika vizazi vyote. We make up that bride. What did what that came out on the word. Came out katika neno. On the word that came out on. Amina. Amen. Neno ambalo walitoka ndani. Amen. Tuko wapi? Like from your feet coming to your head. Jinsi ilivyo tunavyokuwa kutoka miguuni. She gets greater. Kwenda kwa kichwa. And the more you have to have linakuwa. And so forth. Na zaidi unavyopata. As the body grows up. Amen. Mwili unavyokuwa. So does the body of Christ grow up. Ndivyo mwili wa Kristo unavyokuwa. And then finally the head will come to it. Hadi ufikie kichwa. The head of it will. Kichwa chake pia kitafikia. Mwili utafikia kichwa na kichwa kitafikia. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Amen. It is permanent. Amen. Mabadiliko haya ni ya kudumu. So tunajua majira haya ni Kristo kuunganika na mke wake. We know we are living in the season when Christ and his wife are becoming one thing. Na ameshuka kufanya jambo hilo. He has come down to unite with his bride. Na amekuja kuoa. He has come to marry. Ni yeye anataka aonekane ndani ya mke wake. He wants to be made manifest in his wife. Hataki mbegu nyingine pale ndani. He is no desire of any other seed. Yeye. It should be him. Yeye ndiye kichwa. It must be him yeye because he is the head. He is the savior. Yeye ndiye mponyaji. He is the healer. Yeye ndiye yote. He is everything. Ambao tunahitaji. Hallelujah, that we need. That's why in the Old Testament. Ndiyo sababu katika agano la kale. Those seven compound name of Jehovah. Yale majina majina saba ya Jehovah. Yalikuwa yanahusu haja zote za mwana wa Mungu. They met every single need that belongs to the child of God. Now I see you to simame, we shall pick it there another time. Amen. By the grace of God. Blessed be the name of the Lord. Kama Mungu atatupa nafasi. Hallelujah. Amen. Singependa usahau what we have been sharing. I don't want you to forget what we've shared this evening. It is personal. Mabadiliko ni ya binafsi. It is possible. Inawezekana. It is painful. Ni ya uchungu. It is powerful. Ni ya nguvu. Then it is permanent. Lakini ni ya kudumu. Tuna mahali tunaenda. Amen. We're on the way going. Amina. Amen. Jacob alikuwa tena nyumbani. Jacob like Jacob we are going back home. Nasi pia tunaenda nyumbani. We are also on our way back home. Bwana apewe sifa sana. Hallelujah. Tuamini kwa ajili ya kuomba. Amen. Shall we pray? Baba katika jina la Yesu Kristo. Father in the name of our Lord Jesus Christ. Tunakushukuru. We thank you Lord. Amen. Asante Baba. Thank you Lord Jesus. Kwa hizi dakika chache. Thank you for this few minutes. Tumekuwa tukishiriki neno lako. That we have shared on your word. Umekuwa na kitu kutujulisha Bwana. Lord, you had something to share with us. Labda hatungeweka vile lingetakana iwekwe. It's possible we may not have put it the way it should have, Lord. Lakini wewe Roho Mtakatifu unajua. But Lord Jesus Christ, the Holy Spirit will direct it. Fuatilia neno lako. Direct it, Lord. Likutendee yale umelikusudia. Go after your word that it will fulfill that which you intended. Ili wote ambao Bwana hawako kile ambao nataka wawe. That each believer, every believer that is not what they ought to be. Oh Baba. Oh Lord Jesus. Tufinyange upendavyo. May you mold us as you see fit. Tuchonge upendavyo. Cut us, Lord. Wewe ndio mfinyanzi. You are the potter. Wewe ni mfinyanzi. You are the potter, Lord. Baba sisi ni udongo. We are the clay. Tu mbele zako.
We are before you, Lord Nakabithi Jesus. Wote. And surrender all. Nakabithi wote. We surrender everyone. Kila mahali wakisikia Bwana sauti hii. Wherever they will hear this voice from. Na wamesikia hili neno Bwana. And they've heard this word. Huzika na kila umoja. Work on them, Lord Jesus. Kamilisha kazi yako ndani ya kila umoja wetu. Work with them, dear Father. Fulfill your work in them. Ili Bwana ikuzalie matunda mikusudia. That it may bring forth fruits worth of this word, Lord. Tukumbuka mchungaji wetu. We remember our precious pastor. Tunajua baba wewe ni mponyaji. You are a healer. Najua baba una nguvu za kubadilisha hali yote. You have power to change, Lord Jesus. Ninaomba oh Yesu. We pray dear Father. Achilia mkono wako usiofupika Bwana. You'll stretch forth your hand, Lord. Jia mchungaji wetu. Upon our pastor. Urudishie nguvu maradufu katika viungo vya mwili. Restore his strength, dear Father. Uzika kiroho na kimwili Bwana. Work with him, Lord. Tunamhitaji. Oh, we need him, dear Father. Azidi kutuhudumia baba. Strengthen him physically and spiritually that he'll continue to minister. Naamini baba unafanya hiyo kazi. Lord, we believe you've heard. Utazidi kufanya hiyo kazi. And you continue to work. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. For the sake of your holy name. Tukabidhi nchi yetu mikononi mwako. We commit our country unto you, Lord. Nchi imekaa na wasiwasi. There is panic and fear, Lord Jesus. Hata rais wetu amefunga tena. The president has closed down again. Baba tukumbuke. Father, may you remember us. Binasema kama watu waliitwa kwa jina langu wataomba. The Bible tells us if them that are called by my name shall get together and pray. Na watubu dhambi zao. And repent of their sins. Mimi Mungu nitaponya nchi. I Jehovah will heal their land. Tunaomba oh baba. We pray dear Father. Kumbuka Kenya baba. You will remember our country. Kumbuka Kenya baba. Remember this country, Lord. Kumbuka Kenya baba. Remember this country, Father. Waacha mkono wako usifupika. May your hand, Lord Jesus Christ. Ukatende kazi. Be stretched upon your people, Lord. Pepo huyo ambaye anaangamiza watu usiku na mchana. And this demon that is ravaging katika the country. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Baba kaweze kutuondolea. Oh Father, may you stay kwa the flood. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. For the sake and glory of your name. Bariki kila mmoja wetu tunapodi majumbani. Bless each one of us as we go to our homes. Chini ya damu yako baba. Take us safely, Lord, and hide us under your name. Tukiamini. For we ask all this Amen. In Jesus' name. Amen. Amen. Brother, can give us a song as Amen. Close. Amen. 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 Just before we sing, Amen. Amen. God bless you. Thank you, Pastor. Amen. The Lord bless you richly. Amen. Amen. Shall we thank the Lord Jesus Christ? Amen. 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 Pastor Otieto, we are so thankful. Before you go, my bro, please come. And you have a mic there, I believe. And please sanitize. Yeah, but I've been here. I've been standing over it. Amen. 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 We just want to thank the Lord very much this evening. Nataka kushukuru Mungu sana jioni ya leo. And to thank God very much for Pastor Otieto. Nakushukuru Mungu sana kwa mchungaji Otieto. It has been a very, very, very hectic evening. Imekuwa ni jioni ya pilka nyingi sana. Pastor arrived today. He has not even rested. He came straight from the airport. Mchungaji ametoka airport hajapumzika. And then just this evening when we were preparing to invite him to for the service. Alafu jioni tukijiandaa aje kwa ibada. We got the announcement about the lockdown. Tangazo la lockdown tukalipokea. And we are a bit worried. We don't want to inconvenience a precious friend and pastor. Na tunaomba kwa sababu hatutaki tumweke katika hali isiyo rafiki na pastor. Because it seems like even the passes that we had that would allow ministers to get out of the lockdown area. Kwa sababu inaonekana hata pasi tulizokuwa nazo awali ambazo zingeruhusu wahuduma wa injili kuvuka mipaka. We are told they have got to be revised afresh. Tunaambiwa kwamba ni lazima zipate kusajiliwa upya. So we are trying to scramble, pray for us to see if we can get a flight for the pastor out of Nairobi. He was to be here until Sunday. Tunajaribu kwamba kwa uwezo wa Mungu tuweze kupata njia ya mchungaji kufika nyumbani kwao. But we believe the Lord Jesus Christ has a plan and a purpose for everything. Tunaamini Bwana Yesu Kristo ana mpango kwa kila kitu. We thank you pastor, we love you, thank you for the sacrifice. Asante mchungaji, tunakupenda. Asante kwa kuwa. The Lord bless you. Bwana akubariki. And when you travel, the Lord give you safe journey. And protect you until we see you again. Thank you so very much. The Lord bless you richly. Amen. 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 I'm going to request if we have a deacon on duty today to just come up and walk Pastor Otieto to Brother Deacon Masharu. Trustee Masharu, did I see you? He's in. Amen. Thank you, sir. Please see if you can organize and speak to Brother George Okech. And we will speak. We'll speak as you get on the road. Amen. So, following the announcement by the presidential speech this afternoon, kufuatia tangazo la rais alasiri ya leo,
as you, we all have heard, na kama vile sote tumesikia tangazo hilo, there are a number of things that are going to affect us as a church. Kuna mambo kadha ambayo yametangazwa yatakayotuathiri kama kanisa. And we spoke to Pastor Badaya, our pastor, this afternoon just before we came to the service. Na kabla ya ibada tukazungumza na mchungaji wetu jioni ya leo. And he directed that we relay this message to the saints. Akasema kwamba akatuomba kwamba tuwafahamishe habari hizi watakatifu. Because of the directives that have been given by the president. Kwamba kutokana na maagizo na masharti ambayo yametolewa na rais. Very important regarding us, kutuhusu sisi, is that there is a cessation of all physical gatherings. Ni kwamba mikutano yote ya umma ya moja kwa moja imesitishwa. So as much as we have loved fellowship, kwamba kwa hivyo japo kuwa tumependa ushirika, and we had started gathering at James Cambridge, japo kuwa tulianza kutana James, in the light of the new directives, sasa tukizingatia hili kwa mtazamo wa haya maagizo mapya, it seems we are going to go back to streaming. Yaonekana kwamba tutarudia hali yetu ya zamani ya streaming beginning this Sunday, kuanza Jumapili. So we want to request the saints, kwa hiyo tunaomba watakatifu, we will be sending out a text again, tutatuma SMS, we won't have physical gathering beginning this Sunday, kwamba Jumapili, tokea Jumapili hii tutakuwa na mkutano wa moja kwa moja. Please stay at home because there's a lockdown. Tukae nyumbani sababu kuna lockdown. And we will send out further details through the text. Tutatuma habari zaidi kwenye arafa. We believe the Lord Jesus Christ will take care. Tunaamini Bwana wetu Yesu Kristo atatujalia, atatukuza. Let's continue to use the channels that we've had through our cell deacons. Tuzidi kutumia njia ambazo tumekuwa nazo na cell deacons. And be on the lookout in your cell groups. Na pia katika makundi, kama uko kwenye kikundi cha cell fulani, tuwe macho tuangalie mambo yanayofanyika pale. I believe the deacons would be sending out communication. Kwa maana sasa mashemazi sana sana watakuwa natuma jumbe kwenye forum hizo. Let's continue to pray one for another. Tuzidi kuombeana sana. And pray for our precious pastor. He sends greetings. Mchungaji wetu atuma salamu zake. He still has a little pain in his leg. Mguu ngali ukimuuma kidogo. But he'll be well. Lakini atakuwa sawa. Amen. Amen. Thank you so very much. The Lord bless you. Asanteni sana, Bwana wabariki mno. Is there anything in that directive, anything else that I think that is very important that we should we were planning for a youth meeting on the 2nd of Friday. Tulikuwa tunapanga mkutano wa vijana tarehe 2. We will consult with the young people. Tutajadiliana na vijana. And make a relevant announcement. Halafu tutafanya tangazo kulingana na over this weekend and on Sunday, the Lord willing. Kwenye weekend hii na Jumapili. Thank you so very much and the Lord bless you richly. Asanteni sana, Mungu awabariki. The Lord keep you. Mungu awahifadhi. And keep you safe until we meet again. Awaweke salama mpaka tukutane tena. Amen. Shall we say Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, Amen. The love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 When Jacob met the Lord upon that lonely night, he wrestled there alone until the morning light. He won a princely title to guard him for the night. I want that kind of blessing. Well, I want oh, that kind of blessing that saves and keeps and it satisfies that soul. I want that full salvation till the billows of heaven o'er me roll. When Israel at last came to the promised land, the Lord his blessing gave so full on every hand. He fought their enemies from them, they dwelt a happy band. I want that kind of blessing. I want, yes, I want that kind of blessing that saves and it keeps and it satisfies my soul. I want, yes, I want that full salvation till the billows of heaven o'er me roll. This is the day of grace, the Comforter has come. We are the chosen bride, the Lord is drawing nigh. He's waiting to be gracious, the prayer of faith to hear. And then he'll send the blessing. Oh, I want, yes, I want that kind of blessing that saves and keeps and it satisfies my soul. I want, yes, I want that full salvation till the billows of heaven o'er me roll. I want, yes, I want
that kind of blessing that saves and keeps and it satisfies my soul. I want, yes, I want that full salvation till the billows of heaven o'er me roll. God be with you till we meet again, and by his counsels guide, uphold you, and with his ship securely fold you. God be with you till we meet until we meet, till we meet, until we meet at Jesus' feet, until we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Beneath his wings securely hide you, and may he daily manner still provide you. Oh God, be with you till we meet until we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet, until we meet, till we meet. God be with you till we meet again, and God be with you till we meet again. And when life's perils thick confound,